Wasalimie nawaambie kazi yako siku ya leo. Hello. My name is Ruth. It's a language interpreter today. I thank God for Nancy and Grisham. I pray that God bless family. Thank you. Wow. Muraru wa Farothi Wanda TV ucio no ukuna hara screen ne yaku umuthi niguo kuona sign language interpreters ingi na ucio no uko hara TV ne yaku tore hali ya TV ne icingi wonaga mundu hali athi kuwa ukoro hau no tukona kinya kore reception. Here comes the bride. Gwire Grisho ni de ngociria murorere wake ri Oko muona Nairobi akabio na iku. Ni araria hanini. Igetagwo Nancy Wakonyo. Sign name niyo Amoni Nancy. Wow. Ni mukenu muno ni ndamenya umuthi. Ni akoretwo wetereire for long. But today I feel honored. Because today imefika. Okay.
Me and Grishon today we shall be one thing. Wow. And I'm happy. Thank you and God bless you all. Karibuni wote. Wow. Yeah. Thank you. Ithio na ari ange tutaranyita muthikiriria ni ngukonge interpret na kwaria. Riu ni moigua guo mwerwo God bless you. Sunake tago Elizabeth Wanjiru, sign name neno mwani huganu-ini. Na ni akenete muno ni undu wa uria matwaranite na Nancy. No kana ndirira. Na ni undu wa muthenya umuthe ni akenete muno. So igimendera nice family, nice wedding, ma celebrate together. Okay. Na ni amwendete na matuko ma thutha thia marathime. Amen. Thank you so much. Wow. Ocio niwe metawa best couple? Yes, best couple. Best couple? Best couple. Ah, that's good. Wow, very nice. Iko guo muradu wa Farodi Wanda TV tuwego kwa Nancy na msafara ucio ngi wa Grishon riu ri muno ona ndikwenda guhiriria muno nigetha wonekane uri ureka. Haya riu ri rege muthenya munene kuri Grishon na Nancy tondu muthe niguo turathie ku witness lipu bamu betaure taura lipu bamu na kire uri koguo tukona Ruth pamwe na sign language interpreter agi kuma kuria Oceans Cathedral na tuko twigutware mwe kwa mwana njira ciothe kire tugwika ni John undu wa network ni tugukigia ringi na gukorwo na stream nyingi we kire gwikara na gwikara guku tu ni gwikara ukionaga stream ire roka na gutire episode tukureka ihetuke onemwe tutakumenyithitie thaici twi guku kwa Nancy kuria ararutwo ndirehoka msafara wa kugira mundu witwo Nancy ni gukinyora kinya ndiga tuko ruta muiretu uyo kada ya handu ihithite na ndimenya niki kada itatambura go hindi yo hiki ruta uyo ona dio ona ria cia kinyire kanitha tene le muiretu ndo koragwo agekuwa almost 90% ya muthenya uyo na koguo ni kuonania ure muire kana mwana wa kairetu akoragwo na value nene thikana mburi ciothe ningi ikoima kuria ningi ciukioko no wakiona muthenya munene muno makiria na koguo kiria gwika ni ndukoime mitambo-ini ya Farodi Wanda TV kwambiriria thaici guthie na mbere nginya hwaini nyaria turirikiriria igongona ni njoi thutha wa live stream ngone tukuingira to the main live stream ire gukorwo ikikuera maundu mothe na ndirehoka nginya umuthi twi na drone koguo ni njoi no turi gwikiria shot cia drone kuria andu ame ko magikirwo hiki na later on in the day tuko tukiheana namba iheo tondu uhiki uyu ukoretwo ugisupportwo ni andu online na koguo ni njoi tukumwikiria namba baadaye ya iheo nigetha mundu atume kiheo giake tutume kiheo gigutura nigetha ona wiki uhiki atume kaheo gwatiri uturwo nigetha na kirikega gya connect no hiki be ni aria marenda gwiko hiki dwe connect be niki eni koguo reke gucera ciarie guku nigetha wirorere tundu tuigana na tura happen na muno makiria tugetereire ngari ya iria roka kugira muhiki na msafara wothe uri gukorwo wandamanite na hivi. So thank you so much. Haya, good. Asanteni sana. Haya, kile ngumia na haha. Mothe ndiraria. Mko sawa? Mko tayari? Very good. Tino tagaja. Koguo Viatu za best couple. Tuman. Omeko. Ko. Hena getiga ya tuya. Tuman aku ni. Hapana. Betul sawa. All right. Abu ita hawa nini wasalimiane asio marugamirire
Wasimamizi wote vijana, wasichana, go wapi? Ha, kende mwonagia ngari ya muhiki kamwiria meyumiretia. Ngari ya muhiki ni weno. Riu ona we ko hiki ugakuona teno. Yo nĩyo ngari ya muhiki. Riu we utarekete uhiki ungienda kuingira ngari teno na ndurihe no wikire uhiki. Ona muhuri wa mbica angienda kuingira ngari teno na ndarihe no wikire uhiki. Riu koguo yo nĩyo ngari yakua muhiki na gugitongorio ni no ngi hau. Aya. Na hari na ingĩ cirĩ haha. Na hari ona ingĩ cigũkorwo igĩtuma thutha. Rĩrĩa mena no mwende kuona baba wa mũirĩtu no tũkorwo nake kũrĩa kanitha-inĩ. No tareke tu mamenya thuri nĩ makorwo na gĩkeno especially rĩrĩa we ndũkore. Hello sir. Yeah. How are you? I'm fine. Good to see you. Yeah. Uroneka no gĩkeno gĩtheri. It is true. Ndũkĩgeithie mũrori wa bũrũri wa Thayo TV. Ndiũ kana nĩ twagũbichĩte rĩrĩa tuokĩte Naikuru. No maybe nĩ ũngĩamũgeithia no ũkĩmwĩre ũkĩmere we nĩwe ithe wa mũirĩtu na ũmũthĩ nĩ ũrakeneana mũirĩtu. Yes. Ni wa mũirĩtu. Na njĩtagwo Peter Maina. Ni ndĩraneana mũirĩtu. Tũrĩ Naikuru. That's good. Mũndũ aiguaga atĩ akĩneana mũirĩtu ndũĩ rĩu andũ aingĩ tũtikĩrĩ tũrakinya hau ha kũneana. Ndaigua ngenete mũno. Nĩ tondũ nĩwe first born wakwa. Oh, nĩ first born? Wow, that's so nice. Koguo ũkĩneana kairĩtu gaku kambe mũndũ nĩ aiguaga ta kũregarega nako ndũĩ rĩu ningĩ. Rĩu no nginya thakame nĩ nditũ. Tũikaranĩtie nake ihinda inene. No nginya njigue kau. Koguo nĩ ũkũigua to gũitarĩ thori waigua biũ biũ nĩ athiĩ rĩu. Ndũrĩ na mũndũ wa gũtũmaga. No rĩitĩke no amũki. Okay. Ũkũmera atĩ hihi magĩka ũhiki mũthenya wa ũmũthĩ na mũndũ wĩtwo Gresham. Ngwĩciria no kũma-congratulate. And I wish them well. Okay. That's so nice. Mam area. Mamu ndakinyĩte. Ndakinyĩte. Ndĩrenda gweterera nĩkĩo ndĩramũhingĩrĩria hanini. Nĩkĩo tũhingĩrĩirie. No ndĩhoka ndũgũtũhingĩrĩria haha mũno. Araigua no nginya oke nĩgetha. Ya, we kwa Johana gũtũhingĩrĩria haha ithaa. Nĩaroka. Thank you for makiria. Asante sana. All right. Wahana ta wĩ wa gũkũ. Ndũĩ wa gũkũ. Wanda gwĩtikĩra ũretikĩra kũrĩa kana. Haya. Haya, ukuja wewe wakalia black. Kuja. Habari yako? Poa. Uko poa? Unaitwa nani? Njeri. Njeri. Okay. Wewe ni second, ni sister by the way ya Nancy, simama hapo. Ni sister ya Nancy. Unaitwa nani? Njeri. Njeri Purity. Yeah. Okay, najua Purity. So, your sister to Nancy. Yeah. How do you feel akienda siku ya leo? Nasikia poa, but I'm happy. Kwa sababu hata yako happy. Happy for her. Hausikii kama utalia ukimpatiana? Obviously tutalia, ni venye machozi tumefungia huku kwanza. Sasa mtakuwa mnaonania wapi? Video calling, tutakuwa tuna video call. Unajua si kila wakati. Si kila wakati, kwanza sasa hivi. Jua uko single, so sio kila wakati. Si kila wakati. In fact, tumekupea mwaka mmoja, utaanza kupiga after 1 year. Wape at least 1 year wapumzike kidogo. Yeah, sasa hivyo ndio tulikuwa tumeonea hata home. 1 year. Wewe unajua kuongea na sign language? Lakini ni kiasi. Haya, wasalimia hapa na wish congratulations na sign language. Watch. Si ata watch. I serious actually. Okay, chenye basi unajua tu alafu translate. Si umekuwa ukiishi na yeye? Yeah? Kienyeji wewe. Nisaidie wewe. Huyu sister yake mwingine huyu. Huyu ndo mzee mmitu huyu. Ngoja kuja. Hajazoea kuongea kwa kamera. Sasa when you last born? That born. Oh, when you second born and that born. Yeah. Lakini mnakaa poa. Thank you. Sasa wewe ni lini? Coming soon. Hai soon yenu. Unajua mnatobeaga mwaka ikianza. Hii mwaka haitaisha. Ona sasa iko nusu. Nyaki. Unaitwa nani? Koi. Uko unasomea wapi? Lanet. Lanet. Uko how old? How old are you?
17. Ah, uko karibu kukuwa Kenya citizen. Wow, that's good. How do you feel mkienda wedding ya sis? Poa tu. Kana toria Gikuyu. Gikuyu we sawa? Ah, very good. Leo ule mkimuneana muthenya wa muthi. Haya, okay. Na reviewer kwamba kuna watu kwa gate, si muache twende kidogo hapo. Haya. Just a few minutes. Mother.
Masih, kelas moja hapo. Tena ni? Bukan, ni kakak. Lalik bang. Huyu asimame mbele ya Bright. Nice. Ndio sasa napatia kwa space. Sawa, mtasimama. Angalia patoto, angalia kina. Mwangalia hapa. Unajua si watu wote wanasikia. Kwa hivyo bride umeonyeshwa na sign kuangalia hapo. Kama shaki the hang of it. Shane bride na best couple. And I cannot deaf, by the way. Yes. Citizen. Sawa. Ucio nake ni murata wa
Mama Grisham. All right, okay. Ajifika. Anaweza iva ndani tu bado. Tunaona by the time tunafika kwa atakuwa na time yako. Niko nao kwa gani? Haya, tumeongea na wewe by the way. Ndio na shida, sijaongea na wewe. Wewe lazima tuongee. Wewe tulimalizana? Hapana, basi mkuje wawili. Tulimalizana? Wewe najua unaogopa kamera sana. How are you? Fine. Kuja. Unaitwa nani? Thomas. Masi kutoka wapi? Kutoka Baha na Oh, Baha. Okay. Ni watu wa Baha? Kule Nax, Nakuru City. Wewe ni rafiki ya Nancy ama ni rafiki ya nani? ni auntie. Oh. She's already an aunt. Yes. Kwa hivyo ni auntie yako? Wow, that's good. Umesema unaitwa? Masi nani? Wanjiru, lakini hujamaliza shule? That's how do you feel ukikuja wedding ya Nancy? I feel good. I feel tu poa. Nafurahia. Wewe siku yako ikifika utafanya wedding? Kwa hivyo utaenda shortcut. Kwa hivyo mwenye anakuona. Nimepromise hata mimi nitafanya wedding. Oh, that's so nice. Okay, how do you feel? Unasikia aje? Niko excited. Na nimefurahia. That's so nice. Wewe rafiki yako anaitwa? Naitwa Phyllis. Phyllis. Yeah. Wewe na wewe umemaliza shule? No. Uko Tunasoma tuko form 4. Aya, mko form 4? Aya, nyinyi ni candidates? Yeah. Serious? Wow, wewe ungetaka kuwa nani? Mimi nataka kufanya nursing. Kenya ama Amerika? Najua kuna tofauti ya nursing ya Kenya na Amerika. Amerika unalipwa poa. Na wewe? Pia mimi nursing. Ai. Okay. Wow, that's so nice. Pia unataka kufanya Kenya ama Amerika? Kwa hivyo hata huenda watu hawatatoka Kenya, watatoka bado majuu. Okay, how do you feel this great day, Nancy? Kuna friend yangu anafanya wedding. Naomba tu God ikuwe success. And kila kitu itakuwa poa. Ukapata mtu maybe in future wakati utamaliza shule aseme hataki wedding, utafanya aje? Sinamwacha na tafuta anataka wedding. Akae kando, utafute mwenye anataka wedding. Reason? Kwa sababu wedding ni kama baraka. And then to receive more gifts. Kwa hivyo hakuna shortcut. Hakuna. Kwa hivyo mahali yako wajue no shortcut. Yeah. Okay. Na wewe ile wakati utafika sasa ni kuolewa, umepata mtu akwambie mimi nakutaka lakini sijaokoka. Na staki wedding. Utafanya aje? Akanyanga kubwa. Serious? Au utampea nafasi umwambie ama kuombe wani aokoke ndio? Lazima mfanye harusi. Lakini unajua mnaanzaga hivyo alafu tumiaka tukiendaenda mnaanza kuregeza nini? Hizo masharti. Auntie ametuanzia, tutamfuata. Kwa hivyo lazima mfuate venye auntie anafanya. Hamtafika mahali useme kulingana na venye kuko. Hapana. Unajua economy itakuwa juu mafuta itakuwa 500 per liter. Hatutambui. Kwa hivyo wajipange. Okay. Kwa hivyo mahali wako wajue hata mafuta ikuwe 1 liter, wedding ni lazima. Okay. So how do you feel ukiona ile gari inabeba Nancy na wewe hauwezi ingia saa hizi mpaka ufike hapo? Sasa imagine upite shortcut ukose kuingia gari kama. Na unajua sasa huwezi ingia. Saa hii iko na mwenyewe.
unaweza ingia tu ile gari either ikiwa yako after kusoma ama siku kama ya leo ukifanya wedding, si ndio? Kwa hivyo mtie bidii, alafu hizo masharti zikue hadi mwisho. Sawa sawa? Okay, so thank you so much. Mbarikiwe sana. Hope to see you kule kanisani. All right, thank you. Habari yako? Poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Mama Gatemi. Mama? Gatemi. Mama Gatemi? Yes. Wewe ni rafiki ya boma hii? Mimi ni rafiki wa boma hii ya Konyo. Yes. Okay. Oh, that's good. Yes. Kwa hivyo umekuja wedding ya Nancy? Nancy wa Konyo. Kwenu ni Nakuru? Ni Nakuru maili 9 kwa bure. All right. Asante sana. Barikiwa. Ndiye Mama Nancy. Umefika. Na marafiki zake. Kuna dereva. Kuna dereva. Yes. Thank you so much Mr. Maina. Yes. By the way nimesikia baba msichana anaitwa Peter Maina. Ni mimi? Serious. Unaona baba msichana? Najua watu hawajui. Na najua yule. Na najua si huyu. Wacha kutu. No. Kumu unavanga hizi? Anaitwa Peter Maina. By the way, wewe ni brother ya Waire yule mwimbaji. Sababu nakaa Waire. Ndio haujajua. Uliza Waire, kama uko na namba yake. Muulize kama kuna brother mwingine. Muulize kama kuna brother mwingine. Okay. Maana brother yake ndio hapo sasa. Wow, that's good. Wow. Sasa kwa Mr. Maina. Mwenyewe. CEO Maliland. Na lakini leo hii mashine unaona hapa? Leo ni kadere. Hii mashine unaona hapa sio kadere, unajua ni kadere kwa gari yako. Baadaye kama nimeona naweza kosa kulipa pesa ya jioni. Amejitolea na hii mashine akuja bebe na by the way thogora wa rata mundu uyu ndimunyamaragia no faruthi retorio ura mari weke kunyamari kwa gitondo ariri ngomera amukwoja ndo nyumire kinyuthi thaa cigana jukira 10 ndaima kinyuthi 2:30 ndakoma ithaa rimwe na nuthu 2:30 na menya thire maguru tudikiuma ngari tondu ngari yuma na kuria no hikio tu akuni ndakoma 1 hour and a half ginya ndokirio ndorie ngai uranjukiri ni kina ndikomete ndio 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 suti haikuara hizi kega muno kari ya safari we kari ya safari yes ira no mnyora ikarago ugathituka stress ikarago mutite morite na mundu ukaranjuriganirwo na ngwira leo uko chojo sasa wewe ugokorwo hana tari rugameire bouncer ile twina cio muthi no mimi siku ya leo mimi ni dereva mwenyewe lakini ulikuwa umevaa hiyo miwani bouncer ile uko hana tari wewe mnene wao wako hapa nje haya wako hapa nje unajua unakaa kama ndiye boss yao sasa alafu nimewaambia umuthi nini murarugamirira majira wethie we turahikania we ndamira ni mukwitikiria ino arugamira tondu ni marugamira kari no ni marirugamira wow ino niyo machine iri ndamera atiriri mundu angienda kuingira machine ino ri na ihenya muno ona atamigurite ri no ekirio hiki hena njira igiri imwe ni no wikio hiki wa keri ri no witie account number hiyo nayo unaingia automatically ndakwira koguo tunaweza piga tu mwenyewe simu tumwambie tumepata customer nataka kutuonyesha mwenyewe si wewe tunakujua sana wow unaona hata huyu bro aamini na baadaye huyu jamaa anakaa familia lakini hataki kuongea muriega moneka mwatha karai kariri umuthi Reke wa mwagi we hitha ukana gukone atero uteka buti kuna baridi ini gumera guku twe winter na mana menya twe winter ini pege nete tu ndonete US tutiri nawe Georgia
Si bebe. Urumio ndio akatatu nake Georgia. Huyu nani arega? Mwenye kwa Georgia. Endi. Huyu ndo to nake Georgia. Mwere California. Nore ke nguire nikuhingecithanagia nguona gatari Georgia. Tundu ndari California ningi muthenya ungi nona. Ndiramenya. Tundu menye nona kinya kitigi kiekirite. Kuria California hindi ya winter ri. Hindi ya winter ri. Nicio twikiraga. Ona ithuĩ nĩgũka tũkĩte ona ithiru ĩni no nona rĩu gũkũ ũrĩ ũrokire ũrokora nĩ gũkũ no winter rĩu koguo ũramba gũgĩkĩra no okay rĩu wĩtagwo njĩra wao wĩtagwo nyina wa Mũrugi ba mũirĩtu ũcio tũrathiĩ ũreka ũhiki ũmũthĩ rĩ mũtaraini atĩa mũirĩtu ũcio rĩ my very close neighbor. Oh, very close neighbor. Okay. That's good na karibu sana. Thank you. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Margaret Nyambura. Margaret Nyambura. Ona wewe ũrĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ? Ndĩ mũrata wa mũhiki. Mũrata wa mũhiki? Okay. Mũratwarana. Nyamũ icio nĩ irakuhanĩrĩria mũno. Koguo we mũtumĩre waku nĩ international. Ĩtagwo Isatex. Fashion Center. Fashion Center. Koragwo kũ? Bahati Mairo 10. Bahati Mairo 10. Haya. Nakuru. Nondu nĩ ratuĩkire city. Wow, that's good. Nĩkĩo ũragĩtuma indo ta icio. Nĩ ũgũtũgeithĩtie. No nĩ aregire kũrora kamera. No nĩ andũ arĩa moimĩte mũrĩmo matiendaga kũrora kamera mũno. Umĩte mũrĩmo rĩ. Ndũri arĩa gũkũ ti rĩrĩ cina mũndũ. Koguo mũkĩrathimwo mũno makĩria. Tũtigwo gwĩtindania. Nĩ macicio macio rĩ. Karĩ marĩkũ? Toma mbere na gũkũ. Haya. Mama yogire? Kama hiyo. Ndeka. Magafio. Rĩu no mena tũgwetereire nani cia gikinya wakinya rĩu no menya mũndũ mũgeni mũnene mũno makĩria nĩkĩo tũiga tũgweterere tũtiuma na ihenya ũguo ndũnaikara nani no gũkĩgeragia kũhĩa mere nĩwe mamu wa Nancy nini ni mamu wa Nancy nimefika ũraigua atĩ ũkĩneana kairĩtu gaku niko na furaha wakati hagũthũi rĩu ũrĩtũmaga ũũ lakini siku ikifika ni lazima ende wĩna mandũ ũkũrĩra ũrĩa ngũĩ ndio ndo wĩte maithori nasikiaga kakitu oye katũkĩhoka ndũgũkĩrĩra mũno ndũhakũrĩra no nginya thank you mũno makĩria haya sawa sawa all right haya so mũreri wa Barathi wa Thayũ TV rĩu twĩ haha he hũndi gũkũ ngetha tũkĩigue o acio harĩa Nina mwene odigoko ene twatuma ndugu odigoko ane kyo jokire odigoko na wetharo faru odigoko sanga odigoko kwa nyina wakonya odigoko kwa nyina wakonya odigoko odigoko kwa nyina wakonya odigoko towe Jesu nowe nĩ twakũbarania twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu
Kristo kwa hoya la kwetu. Amen. Amen. Jesu arĩ ono hiki ũthiaga wega Ũthiaga wega, ũthiaga wega. Jesu arĩ ono hiki ũthiaga wega. ũtakũĩkĩca Jesu arĩ o maũndũ Ukaimwone Jesu nĩ mwega. Ukaimwone Jesu nĩ mwega. Ukaimwone Jesu nĩ mwega. Ukaimwone Jesu nĩ mwega. Nĩkĩo twĩ haha tondũ nĩ mwega. Ukaimwone Jesu nĩ mwega. Ukaimwone Jesu Ukaimwone Jesu nĩ mwega. Ukaimwone Jesu nĩ mwega. Waziwa kwa nyodo wako unigeni Edesio de nyodo kamuakuye Emmanueli amũkĩra mũkĩrĩcio kuwa inje wakwa Ekwanete we mwega Jesu ewo mũthĩ na rũciũ Ekwanete samani yokaiga gĩciona atuona mahonokia Nazumira adakena Yesu eora Wakera mokerecio agacia kwa Kuma nini wakwa Ekwanete we mwega Yesu Sawa sawa.
Ingia. Hello. Ala dati ya moiki huyu. Kuja basi. Hello, sir. So the bride is safe. Inafaa vile inafaa. Lazima afike kule ndani. Rosa. Hapo sawa. Security is tight out here. Yeah, Linda, mimi naona security iko tight kabisa. So guys, we are leaving. Yeah. Wana bride ako kwa gari ndani ndo tunataka kutoka. We are about to move. It has been a long journey, but it's here now. Yes. Sawa. Yes, it. Unlock. Okay. Ama mko na space hapa? Wewe CJ, teke. Zirudisha na huko, harakisha bana. Aya, sawa. Songa. Wako jela.
Oh, nisa firere. Si ancora io. Sì, da notte ne siamo insieme. Kama gani? Gaba. Chukua hizi kwa mfuko. Pigia Steve, mwambie acha tuende na hii, tukifika change. Tukifika kesho hiki. Nitakujua nikakupenda milele. Mapenzi yote yalikupa wewe, kufa naye alikufa wewe. Nakupenda wewe milele na milele. Kama ni mapenzi yote yalikupa wewe.
Wote tusimame. Sasa ni pamoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na pongezi, nawe pongezi, heshima na pangezi, tuwe pamoja, nawe pongezi, heshima na pangezi. Basi tuombe tukiwa tumesimama hivi. Mungu na Baba yetu, kutujalia tuione siku ya leo. Asante kwa ajili ya Gershon na Nancy, tunapowaunganisha kama mume na mke, tukiomba baraka zako juu yao. Baba mwema, tutembelee, kuwa nasi tukianza hii ibada na hata tukiimalizia. Ni katika jina la Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Tutaendelea kusimama ili tupewe wimbo wetu wa kwanza. Good morning. Tutaanza ibada kwa wimbo All on My God When I'm in Awesome Wonders, lakini tutaimba kwa Kikuyu maana wote tunaelewa Kikuyu. Kama una kitabu cha wimbo, ni wimbo 72 kwa vitabu vipya na 58 kwa vitabu mzee. Tuanze. Gai wakwa nigenaga muno magĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, kuona mweri njata na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra
muka anyinokie musi wa iguru gaturaku magiaritwa riake nake nagio ni wendani wake ngoro yakwa riu ni moko-ini Bwana asifiwe. Tuendelee kusimama tu kwa muda mfupi. Tutaweza kuketi. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa siku hii ya leo. Tushuhudie na tusherehekee ndoa takatifu kati ya Gershon, Kamau na Nancy. Na tuombe baraka zake Mwenyezi Mungu juu yao sasa na maisha ya baadaye. Ndoa ni zawadi na ni ishara ya neema kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe alianzisha ndoa katika bustani ya Edeni pale alipowaumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, kawaunganisha pamoja katika ndoa takatifu na akawabariki. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alibariki ndoa wakati alipohudhuria sherehe za ndoa katika Kana ya Galilaya. Kule pia aliweza kufanya muujiza wake wa kwanza. Ni nia na mapenzi yake Mwenyezi Mungu katika ndoa mume na mke wajitoe mmoja kwa mwingine kwa njia ya upendo, na katika kufanya hivyo wadhibitishe mapenzi yake Kristo kwa kanisa lake. Katika ndoa mume na mke hujitoa mmoja kwa mwingine katika hali ya uaminifu, hali ya upendo na heshima kwa kila mmoja. Ndoa hutoa nafasi watoto waweze kuzaliwa na kulewa katika njia ya Kikristo, njia ya kumpenda na kumwogopa Bwana, na hivyo kuleta sifa kwa nchi. Ndoa ni mwito ulio mtakatifu. Haupaswi kusumbuliwa au kuangamizwa kwa njia yoyote. Wale wanaoingia kwenye ndoa sharti waheshimu, wazingatie na wasimame mke na mume pamoja kwa njia ya uaminifu, kwa njia ya upendo na kwa njia ya heshima, na hivyo watukuze na wainue jina lake Mwenyezi Mungu. Basi Gershon na Nancy wamefika hapa asubuhi ya leo ili waweze kuunganishwa
katika ndoa takatifu. Basi nyinyi ndugu wapendwa mliofika hapa, iwapo kuna mmoja kati yetu ambaye ako na sababu kwa nini Gershon na Nancy wasiunganishwe kama mume na mke leo mbele zake Mwenyezi Mungu, basi ni vyema aongee sasa. Taomba bwana harusi na bi harusi watazame kanisa. Kunaye aliye na sababu kwa nini tusiendelee na harusi hii? Basi hakuna. Makofi kwa Kristo. Bwana na bi harusi watazame, warudi vile walivyokuwa, watazame wa namna hiyo. Kanisa tunaweza keti. Gershon na Nancy, mumefika hapa kuunganishwa katika ndoa takatifu. Kama vile mmesikia, ndoa ni takatifu. Haipaswi kuchukuliwa kwa urahisi. Basi nitawauliza mbele zake Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye hakimu, wote tutamtazama siku ya kiyama. Na niwaulize tena nyinyi wawili, kama kunaye aliye na sababu kwa nini asiunganishwe na mwingine. Gershon, kunayo sababu ambayo itakuzuia leo kuunganishwa katika ndoa takatifu na Nancy? Lazima ajibu. Tumesuluhisha mashida zote na hakuna sababu. Hakuna sababu, tusherekee na tuwapigie mkono. Bwana apewe sifa. Nancy, kuna sababu ya kukufanya leo usiunganishwe katika ndoa takatifu na Gershon. Hakuna. Venye Gershon amesema hakuna. Hakuna. Tushangilie Mungu. Sasa Gershon, utamchukua Nancy awe mke wako, uunganishwe naye katika ndoa takatifu. Utampenda, utamtunza, utamheshimu, utamtuliza wakati wa shida, utamlinda, utaachana na wote na uwe mwaminifu kwake siku zote za maisha yako. Ndio, utampenda, utamtunza, utamheshimu na utamtuliza wakati wa shida na kumulinda. Utaachana na wote na uwe mwaminifu kwake siku zote za uhai wako. Ndio. Ndio. Basi sijui kama wako hapa. Kama wako, tafadhali karibuni. Wazazi wa Nancy, kama mko, tafadhali kujeni. Sasa tunawangojea. Kanisa, tusherehekee wazazi wanapokuja. Tuambie Mungu asante kwa ajili ya hawa wazazi. Waendelee kuja. Kujeni. Nyinyi mumechoka kuwashangilia haraka.
Bwana ni mwema. Na twasema asante. Nitatoa tu dakika moja kwa baba ya Gershon akaribishe Nancy kwa nyumba yake. Na nitafanya hivyo pia kwa mama ya Gershon akaribishe Nancy kwa nyumba yake. Dakika moja tu. Nimekukaribisha kwa nyumba yangu sana sana. Ukiwa kwangu, ukiwa nyumbani kabisa. Asante. Mama ya Gershon, karibisha Nancy. Mwathani agoco ringi amaritwa makwa njĩtagwo Monica nihonokete rucinĩ rwega ngoro yakwa nĩ njega ĩrĩ na thayũ wa Mwathani. Wa mbere nĩguo cokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa ũguo ahotithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũgakorwo nĩ ndatuĩka wa kũgĩa na mwana ũngĩ. Nancy nĩwatuĩka mwana wakwa, wĩ mwana wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ gwakwa ũkaiguaga ũiganĩire nĩ onawe nĩ ngwendete. Tushangilie Mama Gershon kwa hayo makaribisho mazuri. Baba Nancy, karibisha Gershon kwa nyumba yako. Bwana apewe sifa. Ninakaribisha Gershon kama mtoto wangu wa kiume wa pili. Nimepata mtoto wangu wa pili wa kiume. Mungu akubariki tunapoendelea. God bless you. Asante. Tumalizia na mami. Bwana asifiwe. Wacha niseme hata mimi nimeokoka. Nataka kukaribisha Gershon kama kijana wangu wa pili. Gershon, karibu nyumbani. Ukitaka kukuja, you are free. Thank you. Asante sana. Twasema asante kwa Mungu. Basi, wapi William? Nataka baba, weka mkono hivi. Baba sasa usijishike, shikia hapo. Mamishika pia, mkono ya yes. Na hivyo tu. Right hand hapa, mkono the same. Sasa kazi yenu kanisa ni kushangilia. Kazi ya wazazi, mkono wangu utakaa hapa katikati. Wataniletea kijana na wataniletea msichana. Sio ni mzuri? Kazi yenu nyinyi ni kushangilia wanapoleta. Haya, tuanze kushangilia ndio walete. Msiachilie wazazi. Wacheni tuombe. Twasema asante Mungu na Baba yetu kwa ajili ya wazazi wa Gershon na wazazi wa Nancy. Asante kwa kuwabariki na watoto. Asante tumewapokea leo na tunapoendelea na hii harusi, baraka zako pia ziwe na hawa wazazi. Baba yetu, pia kuna wazazi kati yetu ambao pia wana binti na wako pia na vijana ambao bado hawajaolewa au kuoa. Twajua ya kwamba vile umebariki hizi familia mbili leo, pia nao utawabariki sababu wewe ni mwema. Sasa Baba yetu, bariki hawa wazazi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Basi sasa wazazi muachilie, mumewaacha wako na mikono iliyo sawa. They are on safe hands.
Wazazi warudi kwa viti zao na tuwashangilie wakirudi, na nitaanza kuongea wakifika kwa viti. Na tushangilie jamani. Amesema ni yeye. Haya, rudi nyuma kidogo. Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaomba tuwe watulivu. Tusiondoke. Tuwe watulivu. Wanataka kuchukua kiapo cha ndoa. Na kiapo ni kitakatifu. Kwa hivyo tunataka pia kuheshimu hicho kiapo. Mimi Kamau. Rishon Kamau. Kwa wewe. Na kuchukua wewe. Nancy. Nancy Wakonyo. Nancy Wakonyo. Kuwa mke wangu. Kuwa mke wangu. Ya leo. Kuanzia leo na kuendelea. Hali iliyo mzuri. Katika hali iliyo nzuri. Hali ya ubaya. Na hali ya ubaya. Tuwe matajiri. Tuwe matajiri. Au maskini. Katika ugonjwa. Katika ugonjwa. Na katika buheri wa afya. Na katika buheri wa afya. Kupenda. Kupenda. Kuheshimu. Kuheshimu. Katika Bwana. Katika Bwana. Hadi siku ile. Hadi siku ile. Nitakapotenganishwa na wewe na kifo. Hii ni ahadi yangu kwako. Hii ni ahadi yangu kwako. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mimi Nancy
na kuchukua wewe Grishon Kamau uwe mume wangu. Nitakupenda kuanzia sasa hata milele. Katika hali mbaya na hali mzuri, tuwe matajiri au maskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakupenda, nitakuheshimu katika Bwana hadi tutakapotenganishwa na kifo. Na hii ni ahadi yangu kwako, katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. Pete ni mviringo, ishara ya mapenzi na upendo ambao hauna mwisho. Grishon na Nancy wanapoanza kutumia hizi pete ziwakumbushe ahadi ambazo wamezitoa mmoja kwa mwingine hivi leo, na kiapo ambacho wamechukua katika hii ndoa siku zote za maisha yao. Hebu na tubariki hizi pete. Baraka zako Kristo twaziomba wakati huu shiwashukia hawa wapendwa. Asante kwa hizi pete, ishara ya mapenzi yao mmoja kwa mwingine. Bariki hizi pete wanapoenda kuzitumia sasa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Grishon, sasa chukua pete ya Nancy kutoka kwa mkono wangu. Nancy, mupatie kidole ili aweze kuingiza pete. Haya Grishon, karibia. Karibia. Nancy, nakupa hii pete kama ishara ya mapenzi yetu kwako, kwa mwili wangu na vyote nilivyo navyo
nimekupatia wewe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haya, Nancy. Wacha ifike vizuri. Asante. Haya, Nancy chukua. Wilson peana kidole. Okay. Gilson, nakupa hii pete kama ishara ya mapenzi yangu kwako. Kwa mwili wangu na vyote nilivyo navyo nimekupa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuko sawa. Gilson, ungependa kukisi mke wako? Haya, endelea. Bwana ni mwema. Basi tumeshuhudia kuunganishwa kwa Gilson na Nancy. Wamepeana ahadi, wamebarikiwa na wazazi, wamekula kiapo cha uaminifu mmoja kwa mwingine, wamevalishana pete. Basi mimi Kasisi Joseph Kamau, kama shahidi wa wokovu wa Kristo ambaye ameniokoa, kama mchungaji katika kanisa la Kristo, na pia kama afisa wa serikali wa kuunganisha ndoa, basi leo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2022 na watangaza Gilson na Nancy kama mume na mke kwa ajili ya Kristo. Basi wale Kristo ameunganisha, mtu yeyote asiwatenganishe. Kanisa, mtawaombea? Mtawashauri? Mtakuwa marafiki wao? Mungu awabariki mnapoendelea kusimama nao. Amen. Amen. Basi Gilson hataki kuachilia. Sijui kama anataka kubusu mara ingine, lakini amebusu. Si ni kweli? Na Bwana ni mwema. Basi tutawaombea hawa wapendwa, ishara yao ya kwanza au kitendo chao cha kwanza kama mke na mume ni maombi. Na pamoja na wasimamizi wao watapiga magoti hapa sasa ili tuweze kuwaombea.
Tuendelee na maombi. Mungu Baba yetu, uliyeanzisha ndoa, tumekushukuru leo kwa ajili ya harusi hii ya Gershon na Nancy. Tunaomba wawe waaminifu mmoja kwa mwingine, watunze na waheshimu ahadi na kiapo ambacho wamechukua mbele yako siku hii ya leo. Ushuhuda wa leo usije ukatoka katika mawazo yao siku zote za maisha yao. Katika haya maisha, Mungu wetu, kuna nyakati ngumu na nyakati ambazo si ngumu. Twaomba kibali cha upendo wako kiwazingile, kiwalinde na kiwachunge siku zote. Wafurahi katika nguvu itokayo kwako. Wasaidiane wakati wa dhiki na wakati wa furaha siku zote za maisha yao watakapokuwa pamoja. Waongoze wanapoanza maisha haya mapya kama mume na mke. Hatujui ni yapi yaliyo mbele, lakini tumeamua kukuamini wewe ya kwamba utawatangulia katika hali zote. Bariki hii ndoa yao na uwape miaka mingi ya furaha pamoja hadi siku ile tutakapofika kwenye harusi yako ya mbinguni na kuishi nawe pamoja. Katika jina la Kristo tumeomba. Amen. Tuendelee na maombi. Mungu uishie milele, muumba wa wanadamu na vyote vilivyomo, tena wewe ambaye hutupa Roho wako Mtakatifu ili tuwe na tumaini la uzima wa milele. Twaomba baraka zako sasa juu ya Gershon na juu ya Nancy ambao tumewabariki leo, kama vile Isaka na Rebeka walivyoweza kuishi kwa uaminifu siku zote za maisha yao. Basi twaomba Gershon na Nancy nao waishi katika huo uaminifu na watende yote ambayo wameahidi kutenda leo mmoja kwa mwingine. Wabakie katika huo upendo utokao kwako. Amani yako iwe nao siku zote za maisha yao, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi tutafikisha hapo kwa sasa, na sasa nitaomba Gershon asaidie mke wake kusimama. Saidie mke wake kusimama pamoja na wasimamizi wao wote. Sasa awaongoze kwenye viti vyao. Wasimamizi, asanteni, mnaweza keti. Pia bibi na bwana harusi waweze pia kuketi tunapoendelea. Asanteni. Tunaendelea vizuri. Basi niseme tena kwa kifupi kwa wale ambao tumekutana leo kwa mara ya kwanza.
Naitwa mchungaji Kamau. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na hudumu hapa katika hii parokia yetu ya All Saints Cathedral. Kwa hivyo, kwa niaba ya kasisi wetu mkuu na wote wafanyikazi wetu wa Cathedral na kanisa kwa jumla, nachukua nafasi hii kuwakaribisha All Saints Cathedral. Tuko na ushers pale nyuma. Kwa hivyo ukiwa una jambo lolote usisumbuke, wasiliana nasi tutakusaidia. Iwapo ungehitaji huduma za pahali pa kujisaidia, ziko pale nje. Ukifika pale pale kwa cafeteria na utazame mkono huu wangu wa kushoto, utaziona sehemu za kujisaidia za akina mama na pia za wanaume. Zote zimetengwa hapo na tumekaribishwa kuzitumia. Wakati huu nataka kumkaribisha mchungaji mwenzangu, mchungaji Kiagiri kutoka kanisa letu la AIPCA Bahati Cathedral, ambaye ndiye pia mchungaji wa mama ya Gershon, ili pia aweze kutusalimia wakati huu. Mchungaji, tafadhali karibu sana na usalimie kanisa la Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Niseme kwa majina naitwa Reverend Mwagi Kiragori. Asante sana mchungaji na wale ambao mnasaidiana na wao na viongozi wa hili kanisa. Niseme Yesu ni Bwana. Tunahudumu katika kanisa la AIPCA pale Bahati Cathedral na Mama Kamau. Asante mchungaji, umetuendesha vizuri sana. Mungu wetu aweze. Bibi yako mpokee salamu. Sita nena mengi. Tuko pia na fellowship ya Bethany ambapo Mama Kamau ana hudumu. Najua tuko na viongozi wa hiyo fellowship na kanisa lote la Bahati. Kwa wakati huu na hudumu pale parokia, nimeenda transfer na hudumu parokia ya Ongata Rugai, kanisa ya Keserian. Mungu ambariki Gershon na bibi yako. Najua mtaenda bali kwa maana mko na Mungu. Asante sana mchungaji, nimeshukuru. Mungu ambariki. Asante sana mchungaji. Nimesikia fellowship ya Bethany pia wako. Fellowship ya Bethany mko? Hebu simameni niwaone. Fellowship. Asanteni sana fellowship ya Bethany, kwa sababu hii safari tumetembea pamoja. Mnaweza keti. Tumetembea pamoja, mmeshikilia kijana wetu vizuri sana, na tunataka kuwarudishia shukrani na kusema asante sana. Basi marafiki wa kutoka kanisa letu la Nakuru ambao wameleta wazazi wa Nancy Muko. Watu wa Nakuru, hebu simameni tuwaone. Watu wa Nakuru, asanteni sana pia kwa upendo wenyu kusimama na hii familia na hata kujitoa
kufika hapa siku ya leo. Mungu awabariki sana sana. Tafadhali mnaweza keti. Na najua tuna wageni wengi pia kutoka hapa All Saints, wale wanaoshiriki pamoja na Gershon katika ibada yetu ya Deaf Congregation. Please be standing. Those who are here. Na kuna wengine, thank you very much, our deaf congregation. You may have your seat. Tunajua kuna wengine ambao bado wanashughulika huku nje, wakifanya mambo tofauti tofauti. Nyote twasema asante. Twasema asante. Twasema asante. Twasema asante. Ewe Mungu wangu. Bwana asifiwe. Sasa tutajitayarisha ili kusikia somo la kwanza na somo la pili. First reading and second reading. Tafadhali. The first reading, pole, kwa majina naitwa Maxwell. Inatoka kutoka Old Testament, the book of Genesis chapter 2, verse 20 to 25. And so man had finished giving names to all the animals and all the birds, including everything. He had already named them. But he could not mix well with the animals. And so the Lord made man to fall into a very deep sleep. And he plucked one of his ribs, then closed it with flesh. And he created woman from a man's rib. And God gave man the woman. And when man saw the woman, he said, "This is bone of my bones, flesh of my flesh. And I will give him the name woman, because he is from man." That's why man and woman will leave their father and mother to become one. Both of them were naked and they were not ashamed. That's the word of the Lord. Praise be to God. Praise God. Praise God. The second reading is coming from the book of Colossians 3:15 to 17. And it says, "Let the peace of Christ rule in your heart, since as members of any body you are called to peace, and be thankful. Let the message of Christ dwell among the riches as you teach and admonish one another with all wisdom through psalms,
hymns and psalms from the Spirit. Sing to God with grateful in your heart, and whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus. Give thanks to God the Father through him. That's the word of God. Thank you for the two readers. Now we are to hear the word of God, which is going to be brought to us by Reverend Kamau, who is one of the ministers in this cathedral, and he is one of those who have a big heart to the deaf community in this cathedral. We are going to welcome the word of God by singing him, "What a Friend We Have in Jesus." May we stand. Let's have our seats. I will be brief in the sharing. Allow me to speak in English, but I will summarize in Swahili. And then we'll pray for the couple, bless the couple, sign the certificate, and we will be on our way out. The Word of God from Genesis chapter 2,
picking it from verse 20. God finished the entire creation and created man. But God saw it was not fit for man to be alone. It is not Adam who asked God for a helper. Maybe Adam thought he was okay. He had everything. But God knew Adam was not complete. Adam needed to be complete. And so God gave Adam a helper. Interestingly, God did not allow Adam to be part of the process of bringing the helper. God made Adam to sleep. So when Adam woke up, he saw Eve. And Adam was excited. And Adam exclaimed in joy, "This is the bone of my bones, the flesh of my flesh. She will be called woman." Now, had God involved Adam in creation of Eve, maybe up to now, they will still be creating Eve. Because Adam would be changing designs. Oh, this one is too fat. Oh, this one is too slim. Oh, this one is tall. This one is short. I don't like the teeth. I don't like the hair. Can you make the hair a little bit long? Adam would have come up with so many designs, so many ideas. But God knew what Adam needed. Adam needed a helper, a perfect helper. And God gave Adam the perfect helper. Gilshon, God has given you today the perfect helper, and that is Nancy. Because there are so many girls that you even know. They are your friends. But God did not give you those ones. God gave you Nancy. Like Adam, this day, receive Nancy as the bone of your bone, flesh of your flesh. Love her and protect her. Amen? Nancy. When God created Eve, Eve had not met Adam. Eve didn't know whether Adam was tall or short, good or bad. But when she was created and saw Adam, and Adam received her, she also received Adam. On this day, just as Eve received Adam, also receive Gilshon as your husband. Protect him. Guide him.
even when he makes nonsense, make sense out of his nonsense. Nancy, this man will come home with crazy ideas. Don't get angry. See how you can make those ideas good. Support him. And as you do so, God will bless you, will bless your marriage, will bless your home. You will prosper. But love, to appreciate each other, to support each other, and to walk the journey together. Gilshon na Nancy, tumetembea pamoja katika huu mpango wa kutayarisha na kuandaa hii ndoa. Na leo tumeshukuru Mungu kwa sababu imetimika. Nancy, umesafiri kutoka Nakuru mara mingi kwa ajili ya mafunzo kujiandaa. Asante. Gilshon, umetafuta wakati wako na umekuja, tumekuwa na ushirika tukijipanga kwa sababu ya hii ndoa. Bwana ametupa hiyo ndoa leo. Zote tumekuja hapa kama mashahidi ya kwamba Kristo ametenda. Sifa na shukrani twaleta kwake. Basi nikimalizia, Gilshon na Nancy, amani ya Kristo ikae ndani ya roho zenu, kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja katika Kristo. Mambo yawe magumu na yatakuwa magumu, hiyo amani ya Kristo ilinde mioyo yenu. Mambo yatakuwa mazuri na yatakuwa, hiyo amani ya Kristo ilinde mioyo yenu. Mtu asijivune na asiseme kama sio mimi. Hapana. Nancy akifanya kitu mzuri, Gilshon, ambia Mungu asante kwa sababu ya Nancy. Nancy, Gilshon akifanya kitu mzuri, ambia Mungu asante. Lakini usiseme kama sio mimi haingewezekana. Hapana. Muwe na moyo wa shukrani. Shukuru Mungu na kushukuru kila mmoja. Siku hizi shukrani zimeisha. Siku hizi tunalia, kila kitu imekuwa haki yetu. Mke akipika chakula mzuri, mume anasema ni haki yangu. Mume akipatia mke pesa afanye shopping au atengeneze nywele, badala ya mke kusema asanti, anasema haki yetu. Ndoa haina mambo ya haki. Ndoa ni shukurani. Unajitoa, naye anajitoa, na nyote mkijitoa, mambo mliokuwa mnataka kufanya mtaifanya, sababu kwa hali na mali mumejitoa kwa mmoja kwa mwingine. Muwe na moyo wa shukrani. Ujumbe wa Kristo udumu katika mioyo yenu. Hayo ndiyo maneno Mtakatifu Paulo aliambia wapendwa wa Kolosai katika Kolosai 3:10
6. Amani ya ujumbe wa Kristo uishi katika mioyo yenu, nanyi mfariji mmoja na mwingine katika zaburi, katika nyimbo, katika kumshukuru Mungu. Mioyo yenu iwe na furaha ya Kristo. Msisikize maneno ya watu, msikize maneno ya Mungu. Gershon, na ninaambia wanaume wote ambao wako hapa na wameoa, ionekana unasikizana na mke wako, mnafanya mambo yenu pamoja, mnaongea lugha moja, kila kitu mnatembea pamoja. Waafrika wanasema, wewe umefanya nini? Wanaume Waafrika wanasema nini? Umekaliwa. Asante mchungaji, najua umesema kwa niaba yao. Gershon, ukikaliwa na mke wako ni sawa. Hata mchungaji amekaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye wanasema amekukalia, lakini ni nyumba yenu mnajenga. Lakini Gershon, ukikaliwa na mwingine na si Nancy, hapo kuna shida. Hata nyinyi wanaume mlioko hapa, wako akikukalia na ukuje kumstaki kwa mchungaji amekukalia, na niongee na yeye nisikie amekukalia kwa mambo mazuri, nitamwambia endelea. Lakini kama ni mwingine, kuna shida. Sababu wanaume, na tuko kwenye ndoa, tuko na mke, na tuna kitu ingine tumeleta siku hizi, inaitwa mpango wa nini? Wanaume. Wanaume wanakuru, hakuna hiyo kitu. Hakuna. Inaitwa mpango wa nini? Wanaume. Haya, wamama, hiyo kitu inaitwa mpango wa nini? Mpango wa kando. Pigieni huyo mama makofi. Najua mnaogopa mpigieni makofi jamani. Mnakataa kusema. Hiyo ndiyo imekuja kuharibu ndoa zetu. Kwa sababu badala ya kusikiza maneno ya mke wako, unaanza kusikiza maneno ya mwingine. Na huyo mwingine amekuja katika maisha yako sio kukujenga, bali kujijenga. Amekuja kukula kile uko nacho, alafu ukifirisika afanye nini? Akuache. Mungu ahurumie ndoa zetu. Tuwe waaminifu. Mzee awe mwaminifu kwa mama. Mama awe mwaminifu kwa mzee wake. Watoto wetu wawe wa heshima na watuheshimu. Maisha iwe mzuri. Hii yote inawezekana tukifuata ushauri wa Mtume Paulo katika huo mstari wa 16. Ujumbe wa Kristo ukae ndani ya mioyo yenu, basi mambo ingine yote mtaweza kuyafanya. Gershon, naomba baraka za Mungu kwa ndoa yako. Nancy, naomba baraka za Mungu kwa ndoa yako. Bwana awalinde,
Bwana watunze siku zote za maisha yenu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya furaha. Na mkaribisha mwenzangu William ili atuongoze katika matoleo. Thank you, Reverend Kamau, for allowing God to use you and to encourage Gilson and Nancy. At this time, tumefika wakati wa kupeana vipawa zetu sadaka kwa Mungu. Tushirikiane na Gilson na Nancy kwa hii ndoa yao na kutolea Mungu matoleo yetu. Na matoleo tutatoa kwa njia mbili. Njia ya kwanza, unaweza tumia simu yako kwa paybill, M-Pesa paybill 303036, account uandike offertory. Iko kwa screen, unaweza itazama kwa screen na uione hapo. Njia hiyo ingine ni ya kupeana cash. Ikiwa uko na pesa taslim, kuna kiondo iko hapa, kuna basket iko hapa mbele, utaweka hapo. Na tukifanya hivyo, tutakuwa tumeketi na tutaimba wimbo To God Be the Glory. Wale tu watasimama ni wale wanaleta sadaka yao hapa mbele, au wengine wa kutumia simu watafinya tu akiwa ameketi chini. So, to God be the glory. Be the glory, great things He has done. So long in the world, He gave us His Son, who is
Tuombe. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo watu wako wamezitoa kama ishara ya shukurani. Asante kwa hizi sadaka, Mungu wetu. Zibariki zinapoenda kufanya kazi yako. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi wakati huu bibi na bwana harusi pamoja na wasimamizi wao nitawakaribisha kwa ajili ya kutia sahihi cheti chao cha ndoa. We want to sign the marriage certificate. The bride and the groom, together with the bridal party, now we welcome you to come and witness.
prayer. Zote tuungane katika sala ya Bwana. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not to temptation. Deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Amen. Gentlemen, if you kneel, it will be good. God bless you and keep you. Gilshon and Nancy. May he look upon you, fill you with all blessings that spring from his gracious favor, that you may have a wonderful life together in the world to come, to share in the life everlasting, through Jesus Christ our Lord. Amen. Blessed is everyone who fears the Lord and walks in the confine of his way. You will eat of the fruit of your labors. Happy shall you be, and all shall go well with you. Your wife within your house shall be as a faithful and a fruitful vine. Your children around your table, like the fresh shoots of the olive. Behold, thus shall the man be blessed, who lives in the fear of the Lord. May the Lord so bless you, Gilshon and Nancy from Zion, that you see Jerusalem in prosperity all the days of your life. May you see your children's children, and in your home let there be peace. Glory to the Father, Son, and the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. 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 Tumewaombea na pia tumewabariki katika madhabahu, na sasa wako tayari kuondoka na kuendelea na maisha. Bwana asifiwe. Asante sana. Ningependa tu kuelekeza ya kwamba tukitoka hapa tutaongozwa na maharusi pamoja na wachungaji, na tukifika pale kwa mlango utakuwa na picha chache, ambazo picha ya kwanza ni ya maharusi pamoja na wachungaji wote. Picha ya pili ni ya wazazi, na ya tatu ni maharusi na wasimamizi wao. Tukimalizana na picha, wengine wote moja kwa moja tunaandamana kwa reception, mahali ambapo tunaenda kupata chakula cha mchana, na tunaamini Mungu atatubariki sana. Kwa hivyo tukitoka hapa tutaacha bwana na biharusi waende picha, wengine wote tunaenda kwa hema pale nje,
tukambomoe mchere na kusherehekea mengine, na Mungu atatubariki sana. Ningependa kuwashukuru sana wachungaji kwa mwongozo mzuri. Mungu awabariki sana, mengine ni baadaye. Asante. Asante. Na MC yako tuambia jina. Naitwa MC JJ Muro wa Dorokathi kuma Kaibaga na nimetoka Nakuru. Mimi ni mtangazaji ndugu yake Bishop JJ Gitahi wa Githima TV. God bless you. Asante. Asante MC. Basi wakati huu tunataka kuwapatia cheti chao cha ndoa. Kwa hivyo Gershon na Nancy, mpokee hiki cheti katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haya, Nancy, utaweka wapi? Apatia best maid hiyo. Haya. Asante, pigieni bibi harusi makofi jamani, kwa kumpatia cheti, hata bwana harusi kwa kupokea cheti jamani. Basi kutoka afisi ya kasisi wetu mkuu na cathedral kwa jumla, Gershon na Nancy, mpokee hii Biblia kama zawadi yenu kutoka All Saints Cathedral. Asante. Kabla ya maombi ya mwisho na baraka, nimearifiwa kuna wachungaji wengine miongoni mwetu. Tafadhali wachungaji, simameni pahali mlipo ili tuweze pia kuwatambua. Wachungaji tafadhali kama mko. Asanteni sana wachungaji wetu. Mungu azidi kuwabariki hata tunapoendelea. Jamani kanisa, tushukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji. Asanteni. Pamoja na hayo, nani atashukuru Mungu kwa ajili ya chakula cha mchana? Ndio watu watakapoenda upande ule mwingine ni kuendelea tu. Mama Gershon, nani alikuwa atuongoze kwa maombi? Yuko? Iko? Haya, mama mmoja ajitolee kutoka upande wa Gershon ashukuru Mungu. Ni anti nani? Karibu. Asante. Bwana akubariki unapokuja. Mwathani agocwo, rekei tuhoe ni undu wa irio. Jehova Ngai ithe witũ nĩ twoka mbere yaku gũkwĩra nĩ wega mũthamaki mwega wa matu-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũtindanĩtie na ithuĩ kuma ũtukũ ũrĩa twũkĩrire Mwathani, na rĩu tũgũkaga gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ na nĩ tũkĩte na nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa mothe ũkwendaga twĩke Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba na twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa hau twakinyia Mwathani. Ona harĩa hatiganĩte nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twahaiga moko-inĩ maku Mwathani. Tũgĩthiĩ kũrĩa na kũnyua Ngai ithe witũ twakwĩra ũcitherie ituĩke cia gũteithia mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhũtaga. Wona watwĩka ũguo no tũkuga ngumo na ũhotani nĩ ciaku. Tũririkane o tuonekanĩre ona tũkĩrĩkĩrĩrie twĩ thĩinĩ waku. Ore to ineria kuna ria Mũrũgwo Yesu Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Asante sana mam. Basi kutoka tutaongozwa na maharusi
watafuatwa na wazazi, na nitaomba wachungaji pia watakaribia hapa, ndio watakao kuwa kwa kufunga msafara, kisha wengine bibi harusi akishafika nje, basi mjisikie huru kuondoka. Naweza tumia huu mlango au milango ya kando. Mlango wa katikati umehifadhiwa kwa ajili ya bibi na bwana harusi. Basi wachungaji, karibieni, angalau muweze kumshindikisha bwana na bibi harusi nje. Hapo tu. Haya, mchungaji ngojea. Haya. Tuko tayari kuanza kuondoka.
Naomba tafadhali ikiwezekana iwe na mkalimani ni wake. Tafadhali maombi magizimembea. Asanteni sana. Nikitazama naona maharusi wamefika. Bwana na bibi harusi wamewasili. Na ningeomba tafadhali kwa dakika 2. Ningeomba kwa dakika 2 peke yake kidogo tu watulie. Naomba sahani siokotwe mara moja. Ako wena vani hauwe. Minawaneria na ukope. Kama uko na sahani hapo ipeane mbele tafadhali. Tusije tukafunja na itatumika kesho ama siku nyingine. Kwa hivyo naomba tafadhali kwa heshima. Ukitazama pale tuna wazee maridadi kabisa pale ambao wamewazindikisha maharusi, na ninaomba tafadhali kwa heshima atumia wale tena wako wamama wote walioko pamoja nasi, atumia ajugira moyo bora nilisema mkule kwanza ili tuwape nafasi ya kutuletea bwana na bibi harusi. Ninaomba tafadhali wamama wote wasimame, atumia wamama wote wasimame. Kama wewe ni mama na unajua ni kweli wewe ni mama, simama. Haja tuona wao wanatukulia jara wakisema ni mama na si mama. Tokeni hapa mbele kwa kiti yako, wekelea kitambaa, wekelea kibeti yako, chomoka mbele. Wamama wote, wasichana wote wachomoke mbele. Naomba chomoke hapa mbele tafadhali, tuwaonyeshe maharusi furaha yetu. Thank you. Wasichana wote pamoja na wamama, atumie kai. Wamama, chomokeni mbele, chomoka. Jo. Haya. Yes, nataka tudange sawa sawa, tulete bwana na bibi harusi. Twende pale zote. Watumia mweko, wamama kutoka Bahati, wamama upande wa msichana. Mabotiki Bahati mshoka mwokea hata motiko ina modo wani. Wamama atumia tumatodhali mami. Wamama kutoka Bahati wote, wamama wote wa upande wa bibi harusi, atumia tumbelei. Naomba wamama wote watokee. Kama ni mama tokea, kama ni msichana tokea. Upande wa bwana harusi, nyinyi ndio mngekuwa mmetokea wote kwa sababu mmejishidia. Mwarege itoa kipapa ya doke. Wao tu doke wane koida wao. Weka kwa mara kwa ndane. Wamama wote watokee tafadhali. Naomba wote twende pale kwa wali. Tusonge pale. Tusonge pale karibu na ndugu yetu pale. Auntie, ongoza wamama twende pale. Waongoza wote twende pale auntie. Auntie tuongoze kutoka Vika. Thank you. Wamama wote tuondoke. Wasichana wote tuondoke. Ninaomba tusonge pale mbele kidogo. Thank you. Ninaona upande wa bwana harusi wamama ni wawili peke yake, wale wamechomoka. Bwana awe nanyi. Wameongezeka wengine wawili. Tafadhali ni vizuri kuonyesha bwana na bibi harusi furaha yetu na heshima ya hali ya juu. Ninaomba tuweze kutokea wamama wote. Upande wa bibi harusi naona wasichana na wamama wameketi. Moikara hau nyumba yao. Ukira yetumi haya. Inana na wako dora. Hawajakura. Nengara kura mai gogo. Oh, kai. Tore. Tokore hali na nyue geria. Tore halo irio tore nao. Haya. Ninaomba tafadhali wamama wote, DJ atakuwa tayari kutuletea bwana na bibi harusi hapa na kucheza muziki sawa sawa. My brother amefunikia yake isikogwa anajua. Sawa sawa. Haya, ninaomba tafadhali wasimamizi wako wapi? Wasimamizi wasonge hapa. Joani hapa mbele warembo tafadhali. Songa mbele, songa mbele. Naomba wamama tusonge mbele kidogo. Wamama mko tayari kumwinua bibi harusi, kumchangamsha kila kitu, mambo iwe sawa sawa. Naomba kwa heshima DJ, wamama mna wimbo? Wamama mtaongoza wimbo? Ongozeni wimbo wa mama, atumia tokoni wimbo. Koya. Steve. Haya DJ, tupe muziki sasa. Wimbo ya kuwaleta. Twende kazi, tunapofunguliwa. Tuwapokee maharusi wa siku na mambo yatakuwa sawa sawa. Kidogo DJ wamechangamka. Inachukua na ile. Ande yagua. Haya ndio hiyo.
Aya. Aya. Haya. Hey. Haya. Haya. Ndio hiyo. Sikia. Haya. Tusimuke raundi moja. Wacha tusikie DJ sasa, tusikie wimbo pale. Ya hiyo wimbo, hiyo. Twende na hiyo. Haya. Hapa ni maarufu peke yake kuingia. Hapa hivi. Wapi shangwe? Haya. Wote kawaya. Kebusha. Kila mtu ruka vizuri, ruka. Haya. Wapi shangwe? Mara ya mwisho. Usivuke moja. Harusi tunayo hatuna.
Ya mwisho sasa, ya mwisho. Ya mwisho sasa hiyo. Ya mwisho sasa. Haya. Haya. Wasimamizi wakuje mbele wote. Wasichana wasimamizi mbio mbele. Wasimamizi wakuje hapa. Wasimamizi wakuje mbele wote. Wasichana dancers. Haya. Haya. Wasimamizi wasichana wako wapi? Wape njia, songa mbele. Wasimamizi hapa. Haya. Hapo sawa, wasimamizi ndio hiyo. Wacha ishike. Haya. Aigua parodi wanayo. Ageni ni mwagaithio ni mwagaithio na ngairisha mwathani ni mwagaithio. Ageni ni mwagaithio ni mwagaithio na ngairisha mwathani ni mwagaithio. Ageni ni mwagaithio ni mwagaithio na ngairisha mwathani ni mwagaithio. Ageni ni mwagaithio. Naongelea DJ Karanja. Pole kia kipole. Jerusalem ikayalami. Hiyo. Ilondoloze. Imeshika mamado. Sema imeshika. Jerusalem. Kila mkono juu, kila mtu juu. Hilo. Wapi shangwe? Haya sasa uendelee kutokea. Umejaribu na mwanamke siana ikile ilale ya. Kwa maana ya. Aibu adika. Ayo leo kuna moto, kuna waka, kuna waka, tunakata mpaka Sabina.
Wapi makofi kwa kila mmoja wetu kama umefurahia? Kama umefurahia na harusi, piga makofi jamani. Unajua nyinyi ni wale tu mmekula, mmetumia toothpick na watoto wenyewe hawajakula kitu. Mama inyeke waja magoe. Muga matireaga. Wewe, ninaomba tafadhali maharusi wetu pamoja na wasimamizi wao wakaweze kushughulikiwa pamoja na maofisa wetu wa usalama. Naomba mambo hayo yaangaliwe. Ningeomba wale wamesimama kule pembeni wakaweze kukaribia, kuna viti kwa wingi. Jambo lingine ambalo ningependa kulitangaza ni ya kwamba mahala ambapo pana watu wengi, kila mtu hujipata na shughuli zake za kibinafsi. Ukisikia ungependa kutembea mahali ambapo network ya simu zote zimejaa, ukiangalia pale kumeegemezwa gari KCS, gari nyeusi, hapo mbele kuna lango. Ukiingia tu mkono wako wa kushoto hapo chini, by the way radari Ronaldo igothiete. Ni vile nimeelezewa sijaenda. Kwa hivyo ukienda ukuta na mkono wa juu usinilaumu. Ni vile nimeambiwa na jamaa hapa niseme iko wapi hiyo kitu. So ukipita pale kwa ile gari nyekundu hiyo kubwa hapo, kuna mlango hapo, ingia. Network za kila aina zinapatikana mahala pale. Ningeomba kwa heshima unikubalie, wakati wapendwa wetu wanajulikana kama Makobe Foods, ukipenda Msafiri Caterers, wanapojiandaa kupakua chakula, kuna funguo hapa zimepotea, na kile kimenistua hata si sote, ni funguo moja tu. Tafadhali mwenye hii funguo na yake orokiaja. Na unaweza teseka kwa sababu unajua mlikosana na radi wenu. Tafadhali ukujia funguo yako hapa. Tafadhali ukujia hapa. Ni vizuri kutangaza hivyo. Jambo lingine ningependa kusema, ni vizuri kumwangalia jirani yako vizuri. Si unajua tumekutana kwa harusi, hata bahati, watu wa bahati, watu wa Nakuru, watu wa upande wa bwana harusi, si tumekutana na watu hapa. Kwa hivyo angalia jirani yako, ili kitu yako ikipotea itakuwa rahisi kukuja kutangaza kwangu. Yule mtu unamshuku alikuwa amevalia blouse ya red na macho ine, itakuwa rahisi hata ukiambia wapendwa wanajulikana kama Farodhi TV ama munjulisha ndugu yangu DK. Naomba tuwakaribishe wale ambao watanena, na kambre tuwape nafasi. Ningeomba DJ atupe nyimbo mbili peke yake ili maharusi wamalize kupakuliwa chakula, tuingie upande wa wanenaji. Wanenaji watanena machache. Leo ni siku ya baraka, siku ya harusi ya kipekee. Nimefanya kazi ya MC 15 good years, na hii ndiyo harusi ya pili, harusi ambayo imefana sawa sawa, harusi ya baraka, harusi ya kuyasimulia matendo ya Mungu, harusi ya kufanya hata nasi tumpe Mungu utukufu. Naomba tumpigie Mungu wetu makofi ya heshima katika jina la Yesu. Tuko na watu wengi sana hapa wanaongea, wanajua kuweka mistari, wanajua kupanga mtu, wanajua kila kitu, na mtu ameishi tu akiwa bashara. Miaka ni 46 na unagongea mama dirisha jioni ukitoka kambe. Mam, hodi kwani hakukuwa kumabaki ugali, na miaka ni 48 na unaongea kama kameme. Tushukuru Mungu kwa sababu ya pendo hawa. Mungu amependa kuwabariki na atawapeleka mbali kwa jina la Yesu. Naomba tu nikikubarika, tafadhali nipewe wimbo moja mbili peke yake, kisha baadaye wana makombe na waomba dakika mbili mmalize kupakulia high table, tumalizane na nyinyi tuingie upande mwingine. Na sijui nani aliwachagua kwa makombe caterers please. Mkichagua watu kufanya kazi, kuna watu wanafanana na kazi yao. Hao warembo vile wako vile wanapakua chakula, hata ikiisha wanaweza kulika. Si unaona anakaa chapo? Lakini ukichagua mtu sura yako kwa chapati pale, utashindwa, kwani kuna makaa gunia imesimama inasavia watu. So ni vizuri kuangalia hiyo mambo iko wapi. Ukikuja upande wa DJ wa kwanza kufanya DJ bila merasta ni huyu tu, fanya hivi bro. DJ wa nguvu ambaye ameokoka. Na nashukuru sana wale wanaombea viongozi. Mkumbuke tuombee marais wetu ili ataingia. Lakini naomba profesa
Bwana mbariki. Naomba DJ tafadhali tu. Tupa muziki kidogo. Kidogo tu. Ukipenda uniite MC JJ. Hadi akaile tu. Hadi. Haya. Nagide tomo de nyoro mokeagai au mwetu kobona nagitwikane omwanendo ukagegearo kayari kiago na makagara nagia maondo mode niwe matire rutu haya mogonga ndio rohanini ogwo mode nyomo kayari moikera keondo okimwetu wainero ya roto nagio nyaradime tundu atwao erohimu arimo keideya muthenya ako ndio leta hiyo ogwo muthenya omwe one wega nyini njoe gutigekeaga undu umwe hindi ciothe nigukiaga muthenya utano riongi thikũ itianaine rome wagia no gũkĩgwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake wagũkirio nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai agĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinĩro ũrĩa rũtũragio nĩ arĩrathime tondũ atwao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o mwetu yũrĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩ one wega o hanini ũyũ wa gũthithĩra irio iyo na Kiswahili ni ya kususila irio gũthithĩra irio nĩmũreire nĩtũrĩa irwĩmbo haya owe Ngai ũrĩa ũkĩigagia mũthenya mwega kĩithĩria wakwa tondũ hĩndĩ wakĩithĩria na haya wamweire Samueli sawa Shiro DJ Emmanuel wa Shiro Sabikele Emmanuel haya mũthenya ũmwe Ngai agĩgwĩkĩra kĩũndũ we oke mwetu woinĩro ũrĩa rũtũragio nĩ arĩrathime itũgũ atwao ndatũire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cia nyũmba nĩcikatũria kaiũrokagĩra itheithanagia igĩriganĩrwo guocoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai ũndirikanĩire ĩkĩro nĩ DJ. Ukienda kwa harusi uone kumeibwa wimbo ya kwanza, watafsiri makomile, uone kumeibwa wimbo ya kwanza, ya pili na ya tatu, na yule mama mmeangaliana na yeye amekumulika na jisho hivi kama ya motorbike na hatikiziki, anakaa kama motorbike hivi, ujue huyo mama ako na kasoro. Hii harusi tuna haki ya kufurahia kwa sababu ni harusi ya baraka. Upande wa kijana namna gani? Si ni kweli upande wa bwana harusi? Naomba upande wa bwana harusi tupige makofi mazuri. Upande wa bwana harusi makofi. Na sisi hamukuonyesha kupiga makofi. Kupiga makofi kupigaje? Kupiga makofi.
Angalieni hapa, angalia mwalimu. Kupiga makofi upande wa bwana harusi, tupiga makofi. Hapana inywe. Angalia ticha. Waonyeshe kupiga makofi. Hii ni kali. Si mzuri hiyo? Upande wa bi harusi, watu kutoka Bahati, wapi makofi? Angalia wale sasa. Kai, kwani mlikuwa mnasomea wapi nyinyi wawili? Nyinyi wawili kwani mlikuwa mnasomea wapi? Angalia ni hawa. Ngojeni wengine wacheni. Wacheni nyinyi. Pigeni makofi. Pigeni makofi. Angalia. Ngoja, angalia mwalimu. Wafunze kupiga makofi. Wafunze. Angalia. Wamama nani kushika mambo ingine kai. Na ndiye naogopa wamama kwa sababu ya kuwa sharp. Unajua mama anaweza fanya kazi 4 mara moja. Unajua hivyo? Mama anafikiria na pande zote 2 mara. Lakini sisi wanaume ni sehemu moja wakati moja, mwingine upande huu. Ukitaka kuamini, patia mwanaume bigichi alafu mwambie cross barabara, gari itamgonga. Hawezi kutafuna bigichi akivuka barabara. Naomba niwakaribishe wananchi watakaye tuzungumzia upande wa maharusi wetu. Na sijui watu wa kamera ni wapi mnaona tukiwa sawa. Hapa ni sawa. Tuko sawa wanambarozi. Wanabarozi TV. Hapa sasa. Kwa hivyo naomba tafadhali tunaomba tuongee tukiwa hapa. Na ili tuweze kuonekana Kenya mzima na diaspora ya kwetu Nakuru kwa Amadhi Bahati. Maira ilala to. Na gore ya wito kile matopo. Kwa hivyo naomba niweze kumkaribisha atakaye tuonenea upande wa biharusi pastor, upande wa biharusi bwana Pastor Peter Mwangi. Naomba nimkaribisha Pastor Peter Mwangi. Yuko wapi Pastor Peter? Pastor Mwangi, sorry, Pastor Mwangi. Pastor Mwangi, tafadhali popote pale ulipo, ako wapi? Inaomba ikiwezekana tupewe mic. Na Mama Shiko pia naomba ufuate pastor, usimame hapa kama bodyguard yake karibu. Naomba DJ tumbe mzee nafasi ya kunena nasi upande wa bwana na biharusi, na Mungu atatubariki. Karibu sana mchungaji. Basi Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi kwa majina ni kama vile nimeitwa Joseph Mwangi Maina. Mimi ni mhubiri. Nahubiri na kanisa linaitwa Solid Rock Fellowship Bahati maili 10, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimeombwa nisungumze maneno machache kwa dakika chache kwa sababu ya muda. Na kwa sababu tumekuja hapa kama sisi tumelete msichana wetu. Kwanza nashukuru kijana Kamau kwa sababu ya kuchukua msichana wetu, na ninashukuru wazazi wa Kamau kwa sababu wamemlea vizuri, na ni kijana mzuri kutoka wakati tulijuana na yeye au wakati alikuja kwetu tulimjua na tukajua ni kijana mzuri. Basi nami nataka tu kuongea maneno machache kwa sababu ya Wakonyo na kwa sababu na Kamau. Wakonyo tumekulea vizuri, wazazi wako ni wazazi wa kanisa Nyumba ya Mungu, na tungetaka uige mfano wa wazazi wako, usituaibishe. Wakati utakuwa mkiwa na bwana yako, hujasikia hata siku moja baba yako akimpiga mama yako au akimjibu baba yako. Kwa hivyo ni vizuri na wewe uige mfano huo. Na ya kwanza ni kushikilia bwana yako katika nyumba ya Mungu. Wamama ndio wanashikiliaga wazee katika nyumba ya Mungu. Wakati wa Jumapili unaamuka, unamtengenezea nguo vizuri, umemtayarisha ili muweze kwenda nyumba ya Mungu. Yangu ni kuambia nyumba ya Mungu ndipo mtapata mashauri, si kwa sababu ya watu wengine. Hapana, ni nyumba ya Mungu. Na ni vizuri kuheshimiana, kuheshimu mzee, kuheshimu wazazi. Ukienda kwa wazazi wa Kamau
uwaheshimu kama vile umetuheshimu sisi wazazi wako, na hatutaki kusikia ya kwamba unajibu mzazi wako au hata wale watu walika ya wazazi wako. Ni vizuri uwaheshimu katika jina la Yesu. Asanti kwa sababu ya wale wote wametulete kutoka Bahati. Tumeletwa na kanisa letu la Full Gospel Bahati, na hata washiriki wengi, familia, tuko na familia hapa. Mimi ndiye mkubwa kuliko baba Wakonyo, na ni asanti akiiga mfano wetu. Tuliachwa na wazazi wetu na hatuja kosana, tunakuwa tunaenda vizuri. Na kwa hivyo wewe Wakonyo, hiyo familia umeenda, ushikane na hiyo familia. Sasa ndio familia yako. Katika maandiko tunasoma kuhusu msichana aliitwa Ruthu. Ruthu alisema watu wako ndio watakuwa watu wangu, baba yako na mama yako, familia yenu itakuwa familia yenu, mahali utazikwa. Hiyo ni maneno ya Ruthu aliambia Naomi, mahali utazikwa nami nitazikwa, mahali utaenda nami nitaenda, kile utakula nami nitakula, na sitakuasha. Hiyo ni maneno mazuri na yatanitiaga nguvu. Kwa hivyo hiyo ndio ushauri yangu ya kushauri Wakonyo na Kamau. Bwana asifiwe sana. Na Kamau nimwambie, kwa sababu watu wanaangalia watu wengine wale wameoa, anafikiria kuna watu wanafikiria akioa amepata drama. Hapana. Hapana, tunakupatia msichana muwe mnaishi vizuri na mpendeze Mungu na familia na hata kijiji yenu mahali mtakaa, na ili kusiulizwe hawa walitoka wapi. Kwa hivyo nataka kuashia hapo, ya muhimu sana ni nyumba ya Mungu na kushirikiana na watu wengine katika jina la Yesu. Najua watu wengine wanaendaga wanafikiria kukaa tu, wanakaa hata hataki kushirikiana na Itora. Ni vizuri, huwezi kujiweza wewe mwenyewe katika jina la. Asante sana, Mungu awabariki. Wakati wote utakuwa katika hiyo nyumba. Asante. Asante sana, tumpigie Pastor Mwangi makofi mazuri. Ameongea upande wa bamba ya biharusi. Naona tuko na mama yetu kwa kivupi, na ningeomba kabla mama aseme jambo, watu wote kutoka Nakuru naomba mwinue mkono juu msalimie watu. Watu wote wa upande wa biharusi, wengine tuwapigie makofi ya heshima le, tuwapigie makofi. Asante sana mami, songa mbele kidogo. Shughuli ni tutoa kirea. Akaniona mimi nistahili kuwa mama mzuri, mama mwokovu, na Mungu ambariki. Sitasema mengi kwa sababu pastor mwenye alikuwa mbele yangu amesema mengi yenye nilikuwa nimejitayarisha kusema. Lakini nitasema tu kidogo hali ya Wakonyo. Nitasema hivi, Wakonyo, ukienda kwako unapigia Bwana chakula mzuri sana. Nafikiria tumekuvunza kupiga chakula, kwa sababu wengine wanaorewa na mtu hajui kupika hata ugali. Nafikiria hata chapati hajui. Bwana anamwambia uende ukafunzwe na mama yako. Sisi hatutaki hiyo, Wakonyo. Tunakusii, tumekufunza kupiga ugali, mboga, uwe ukipigia mzee wako chakula mzuri ili mkae salama. Hatujawahi kuona mama yako akirudi kwao. Kwa hivyo mimi nakusii kama msichana wetu, ukae na Mungu. Na cha pili, ukikaa na wamama, unaenda kwa wamama wenye ni wazee kuliko wewe kidogo, kwa sababu hao watakutengeneza mzuri, watakueleza vile wamekaa kwa mambo zao. Na ukipata mashauri ya wale wako mbele yako, utakuwa mama mzuri, mama mnyenyekevu, na utakuwa mama wa maajabu. Kwa hivyo nimeshukuru watu wa kwetu, watu wa Nairobi, watu wa hapa kanisa, mumetupea chakula tukashiba, mumetukaribisha kabisa. Asante mami. Askofu wote, MC mimi, tupigie mama yetu makofi mazuri. Thank you. God bless you mami. Mama ana mashauri mazuri, tumpigie makofi mazuri.
Anasema msichana wamemlea vizuri na tunaamini ataenda kuwa mfano mzuri, atakuwa mama wa baraka. God bless you mom kwa maneno mazuri. Namba mnapojiandaa familia ya msichana kwa sababu ya zawadi zenu, nipeane upande wa bwana harusi ili tukimaliza kuongea tunaleta zawadi zote. Lakini kabla nitoke upande wa bi harusi, kuna mlembo anajulikana kama Rispa Bosimbori. Naomba tafadhali, amejiomba aseme jambo dada wetu Rispa. Jo hapa Rispa. Tumpigie Rispa Bosimbori makofi mazuri. Ndiye mami, asante. Asante, wacha asonge hapo. Utaitumia? Haya. Wacha aseme jambo. Habari yenu? Habari yenu? Habari yenu tena? Kwani amjibu? Jina yake ni Rispa. Ametoka Nakuru. Yeye ni kama mama wa pili wa Nancy. Ni rafiki mzuri sana wake wa Nancy. Wamejuana sana and today she looks very beautiful. Na yeye alikuwa anamu-encourage, anamfunza mambo ya spiritual growth, na walikuwa wanaenda retreat na yeye, na sasa amekuwa msichana mkubwa and today is her wedding day. So sasa alikuwa mchanga, alikuwa anawapelekea chakula nyumbani, anamletea chakula kule. Sasa yeye kwa mgonjwa anamchunga, na Rispa amekuwa mzuri sana kwake, wanaenda na yeye kanisa pamoja. Lakini sasa anasikia vibaya juu sasa Rispa ameolewa, ameolewa mbali. Sasa anashangaa atakuwa anaenda na nani. Sasa anasikia vibaya, lakini she's happy. Leo ako happy to meet her, and in the future ana hope wataendelea kuwa marafiki hata kama ameolewa. Anaomba Mungu akuwe na wao, abariki harusi yao leo na siku zingine. She's very happy. Juu Mungu God has given them each other, and she hopes they stay peaceful and live a life which is peaceful and until the time they die. Sasa naongeleshea Nancy. Please care for Grishon well. You see she's beautiful and everything. We don't want when some years go and then tunakuja tunapata meno zimetoka sijui nini. Na familia please wape encouragement. Msiwaambie ati sasa ati juu bibi ni deaf, bona ni deaf, ati mnaanza kuwa discourage. Please encourage them. Juu na mu-encourage wapate watoto na maisha yaendelee, watoto muwalee vizuri. Mwatafutie interpreters wenye wanaweza soma sign language, pia msome, mkuwe interpreters pia nyinyi, because it's possible. Msianze kuwasengenya ati sasa juu nyinyi wote mko deaf, sasa mtalea aje familia. Juu it's a normal couple and watafanya everything a normal family can do. So please accept them and know that there are people. Continue encouraging them, give them information that they need. Siwafanye wakae wajinga. Yeah, continue giving them the wisdom that they need. Nancy, now that you're married, continue enjoying your marriage, and I pray that your marriage will be peaceful. Na senye unaweza kuja Nakuru, kuja unisalimie. Asanti. Muendelee pamoja mkiwa peaceful. Thank you. Oh, tumpigie Bosimbori makofi mazuri mazuri. Tafadhali tumpigie makofi mazuri jamani. Ni vibaya sana kujishikanisha na labda unasikia vile nasema. Asante sana.
hata na mkarimani wake kwa maneno mazuri ya kushauri. Naomba kwa heshima, kwa sababu ya muda, ningie upande wake bwana harusi, niweze kumkaribisha kwa heshima bwana Stephen Kibinji akaweze kutunenea machache, wakiwemo na mama yetu Rusi Wamboi. Naomba tafadhali, wakati baba anakuja, tumpigie makofi ya heshima tafadhali. Tupigie baba yetu makofi anapo tunenea. Simama hapa dadi. Asante sana Dan, thank you. Naomba tuwasikize kwa ushauri wao. Thank you. Nitatumia lugha ya mlima. Nitatumia lugha ya mlima. Mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ a Bahati mwathani agocwo. Mona ngĩka ũguo nĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Andũ a Thũita kũrĩa kĩrĩma-inĩ mwathani agocwo. Nĩ nderwo njarie handũ-inĩ ha ithuĩ tũnengeretwo mwana. Na mũngĩndora ũguo kũrĩ gĩkeno kĩngorire. Rĩrĩa ndorire ndona mwana ũcio harĩa tũmũcomorire, njugire mwathani nĩ atwenda. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Bahati na Ikuru nĩ tũbataire angĩ kuma na kũu. Mwarimũ arĩ ha? Nĩ tũbataire angĩ na kũu. Na ithuĩ nĩ tũgũka tũmũrehere ona tũhana ũguo, na nĩkĩo tũkĩte. Wa gatatũ, nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, tondũ ũrĩa amwe tũreciragia tiguo tũkorire mũthenya mũtharathime nĩ Mwathani wĩna matendo mema na maũndũ manene mũno ma goro marĩa tũrĩthiĩ kũgwetaga tũrĩ na kũrĩa mũciĩ-inĩ. Ngĩrĩkĩrĩria, tondũ ndikwenda gũikara mũno, mũkũrane ũthoni wĩ goro. Nĩkĩo njugire ngwaria ũhoro wa kĩrĩma. Ũthoni wĩ goro, na mũthoni ndathakagwo nake. Rĩu ũcio wothe mũkuona ũhana ũguo nĩ ũndũ wa mũthoni. Koguo tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe mũtũrĩre-inĩ witũ, na nĩ tuona harĩa tũrĩtwaraga kĩndũ gitũ na inyuĩ harĩa mũrĩũkaga. Wa mũico ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe mwĩbange mũke mone kũrĩa mwana twatwara. Tuone mwana kũrĩa twatwara. Mwana ndĩmũrangĩre. Mwana hana ũguo kĩongo kĩhana ũguo, mũmenye ndirĩ karũma nyenje. Koguo thank you mũno. Andũ matua gũthiĩ mathiĩ na thayũ. Mwathani ameke wega. Thank you. Wacha tusikie mami kwa maneno machache. Ubarikiwe sana dadi. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Rusi Wambui wa Maina. Ngoro yakwa nĩ njega hwainĩ nĩ honokete. Nĩ gũcoka ndĩracokeria Ngai ngatho wakwa nĩ ũndũ wa kũnduta Mũrang'a Thũita akanginya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wakwa njĩkĩte niĩ ta mũciari, nĩ kũhe mwana itararĩ nake, ndĩrarĩ wa kairĩtu kamwe, na rĩu ndahikia tũirĩtu tũigana. Niĩ ndingĩhutĩka nĩ ũrĩa ahana. Nĩ ndĩrona Ngai wakwa nĩ andambĩrĩria kũndathima, na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria maroka ũguo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Ndĩrenda kwĩra mũirĩtu ũyũ ndĩrathiĩ nake athiĩ mũciĩ. Ndaigua twerwo atĩrĩrĩ haha, mwana ũcio ndagathiĩ kũndũ agũthiĩ kũmunywo magego. Gwitũ gũtikũranagwo magego. Gwitũ no tũhandire rĩrĩa rĩkagĩrwo rĩu rĩngĩ, na tũtikũhanda no tũtimunyanaga. Ndamwĩra ũguo ũira wa ma. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa ũguo mwatũhe mwana ũcio. Ti kũgũra tũragũra, nĩ kũheo tũraheo. Ngai amwĩke wega, mũtũrekererie wega tũthiĩ, na mũrĩũka muone kũrĩa tũrĩ, na ithuĩ tũmũmũka mũtwĩre nĩ wega. Ngai amũrathime. Asante sana, tupigie watu wa Mũrang'a makofi. Niĩ mamikĩrĩa wangeneria wewe wa goro. Oga inyuĩ mũtimunyaga no mwĩkĩrĩre rĩrĩa rĩauma. Mũtimia harĩa kũragia ũhikio nĩ ũkĩtwo nginya mheshimiwa Ngirwe gũkũ, ndamuona nĩ kũhanana. Pigia mama yetu makofi mazuri, mambo iwe sawa sawa. Asanteni sana, asanteni sana. Naomba ukaweze kunikubalia kama mfawidhi, ukipenda MC JJ, naomba unikubalia hivi sasa niweze kukaribisha wale ambaye wanaleta zawadi zao, na ningeomba kwa heshima maharusi wetu watasimama, na wakisonga hapa mbele nimuuliza mchungaji Mwangi all the way from Bahati Nakuru, kwa sababu ndio umenena upande wa watu wa nyumbani, upande wa biharusi utakunja hapa pamoja na timu yako.
tulete zawadi zetu, kisha baadaye tuingie upande wa bwana harusi. Si sawa sawa? Hamudu wati wataugete kaudo kwa dakuga. Na baba no wangeni ya mono, na ninamisi sana Mungu anipe miaka kama hiyo yako. Miaka ya mtu ambaye yako na pesa kama wewe, hata smaila yako tu, huyo mzee ameshiba. Anakaa kama mzee Kibaki. Mungu akubariki sana mzee. Asante sana. Na sasa naomba nimkaribishe mchungaji Mwangi. Ni wakati wa kupeana zawadi. Watu wa Nakuru tafadhali, kwa sababu ya masaa, na tuko na keki ambayo tumeandaliwa hapa na mrembo anaitwa Joy, na tungependa kuitafuna sawa sawa. Kwa hivyo nataka tuharakishe kidogo. Nakuru team tafadhali, na kama hauna bahasha please. Kama hauna bahasha, pewa bahasha na huyo mrembo mbio, mambo iwe sawa sawa. Anaona Ikuru mirai yanyu othe. Beti kyoko hiki motale na iheo. Arusi ni kipeo, hiki ni iheo. Kana kwenda wapi? Na tuna wakolini wawili walikula, na tunatangaza kutoroka kwao kama hawajatoa zawadi. Kama uliachiwa na wale wakolini wawili, leta zawadi yao tujue imefika. Asante sana. Ukumbuke miongoni mwetu tuko na wapendwa wanajulikana kama Varodhi TV. Miongoni mwetu pia tuko na S-Guard Security, watu ambao wamesimama ngangari kuhakikisha usalama wetu umeimarishwa sawa sawa. Mungu awabariki sana wana S-Guard Security, mbarikiwe sana. Bahasha iletwe tafadhali, bahasha ziletwe. Hao wazee wanahitaji bahasha. Pia vile vile tuna wapishi wetu Hondali wanajulikana kama Makobe Food Skidders, wako miongoni mwetu. Usije ukasahau tuko na sound ambaye imesimamiwa na kijana wetu hapa, sound ya nguvu. Asante sana. DJ dakika moja tu tafadhali. Naomba Kambra wapewe bahasha. Kuna wale ambao wanasimamia mahali wapendwa wetu wanaenda kujivijali, wanajulikana kama ni bonfire. Naomba tafadhali mwakilishi wao nimpe nafasi akaweze kusema jambo moja, na tunawatambua sana. Hem, tuwasikize. Baada ya harusi, wewe ambaye haukufanya harusi, kuna mahali tunaendaga inaitagwa honey. Oh my gosh. Sasa kama wewe ulikanyakiwa Segege hivi, ukaambiwa ruka, vua, ukasema kuya nyune kondoma, ukaruka hivi, pole sana, kwa sababu upande wa hane mduri kupita. Naomba nimkaribisha my brother hapa, Bonfire. Karibu sana ndugu yangu. Jambo jambo. Jambo jambo. Habari zenyu? Mimi naitwa Anthony from Bonfire Adventures. The Kabus walikuwa invited for this event, but they could not make it. But I've been sent here to represent them. So when it comes to love, Bonfire Adventures tunapenda sana watu wakipendana, and because of that, we have a gift voucher for their honeymoon starting this Monday to Mombasa flying package, courtesy of Bonfire Adventures. Woo! Yes, yes. My friend, kuna nyanya ambaye hiyo Kisugu imempita. Fua, hebu sema na Kiswahili, aseme ngai kama nikie kilio hiki, sema Kiswahili usikie. Nasema hapa kwa flying. Nasema tumewa award. I'm not so good in Kiswahili, but tumewapatia a holiday flying package, iko na ndege, iko na hoteli, chakula, kila kitu. Yes, yes, yes. Mpaka hapo amefikisha mtu wa Bonfire kuongea. Ni nani yako hapa na uliolewa, unasikia kama unaweza rudia harusi? Ndio mkono juu. Angalia hawa. Hata wewe. Bwana awe nanyi. Umemalizia ndugu yangu? Tuko salama. God bless So you. all the best in your marriage. God bless you so much. Yaani mimi nakuwa na conductor, naweza kuwa conductor mzuri wa kidari. Hakuna conductor. Hakuna conductor. Na lakini security tunaweza karibisha S-Guard mmoja. Kabisa. Asante sana. Tuongea na jamani wazuri na kazi yao ni smart. Thank you my brother. Thank you so Tupigie ndugu yetu makofi mazuri, wamejitolea kufurahisha maharusi wetu. Mungu awabariki. Ningeomba mnikumbarie kabla hajaketi, nimpe nafasi nzuri aweze kuwakabidhi maharusi wetu kipawa chake, na mambo itakuwa sawa sawa. Nenda na itu, hata kama watu wale wako na pesa waongeagi sana na microphone, ninajua hivyo inawashinda, lakini nenda tu nayo kwa sababu ya kamera. Kumbuka tumemulikwa sawa sawa.
na ukiangalia Farodhi TV wako miongoni mwetu. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Yes, watu wajipange sawa sawa. Thank you my brother. Madam kamata kitu. Oh my God. Oya ndege mionagera ogaga keruru kia ndege kehituka kwanyu riria riwa riarite aya ni maramiingira cio niwe Ngai baba itu. Sawa, asante sana ndugu yangu Farodhi. Oh my brother, hata ameshikilia kitu. Asante, naomba unikubalie hivi sasa kwa heshima kuu maharusi wetu wakiwa wamesimama pale, bwana na bi harusi wa siku ya leo, ikaribisha watu kutoka Nakuru sasa waweze kuwaletea zawadi zao, na kisha baadaye tupatie watu kutoka Murang'a, mambo iwe sawa sawa. Karibu sana. Asante. Good. Nekaria ke hakauka kaitwa ikakui kama na mundu wa radio, mundu wa kiria wa ndege ni athie nako. Oh sawa. Andå a bahati othe mũkĩre twarĩra-inĩ haha nĩgetha tũthiĩ harĩa. Ũkĩrai andũ a bahati, andũ a family hatirĩ na chance ĩngĩ. Familia Gachau. Oh sawa. Okay. Tũthiĩ. Watu wote kutoka Nakuru, nafasi ni yenu, tafadhali mweze kuleta zawadi zenu. Wote kutoka Nakuru, kama uko na bahasha, raundi ni moja kuondokea, na Mungu atatubariki sana. Asante sana. Naomba zote, naomba moja kwa moja. Naona wazazi wamefikisha zawadi yao. Asante sana. Wapendwa kutoka Nakuru, thank you. Na umenya Nakuru ndĩrathimetwo, twĩna andũ aingĩ na mũkũrinũ ũmwe. Nakuru tumebarikiwa, tuko na watu wengi na mũkũrinũ mmoja. Mũkũrinũ Jesũ Mũrĩithi wa polisi yake. Thank you. Asante sana wapendwa kutoka Nakuru, na tukipeana zawadi msiondoke. Vile watu wa kina kijana wamesimama, hata nasi tuketi tutulie wakipeana zawadi zao. Wanawazawandia maharusi wetu, na ningependa kuwapongeza watu kama Ndike Ikaranja, ndugu yetu Farodhi wa Thayo, Farodhi wa Farodhi TV, mtangazaji na founder na director wa Farodhi TV, ambaye ni mmoja mnyenyekevu, mzee wa baraka, ambaye amefanya sherehe ya leo ikawa ya kufana namna hii, maana alisema kwa maharusi atashughulikia kwa kila jambo, ahakikishe harusi imekuwa ya kupatikana. Asante sana ndugu yetu, nafasi yako ndio inafuata hivi sasa. Tukimalizana na hawa, nikupe nafasi usalimie watu hawa, na tunaamini Mungu atakubariki sana. Wazazi, jamii kutoka Nakuru pia wanaendelea kupeana zawadi zao. Asanteni sana. Na moja kana Ikuru ngeithiria mlembo na kazi na Kimani wako chiri na mumere othe ithuĩ tũticagũraga andũ nĩ ngaheha, tũracagũra atongoria nĩ kũrora mĩtugo yao na mũrũgamĩre wao mũndũ. Ngwĩciria ũyũ nĩ chief campaigner wamwe wao. Yendi kuga mũrũgamo wakwa no merwo vituko icio marekire ndũndũri iragwo kĩo center nĩ tũracimemerekia na Gĩthima TV na Gĩtugi FM, na marore maũndũ wega tondũ tũrenda atongoria mena ũigĩrĩrĩku. Asante sana nyanya. Shosho amekuja pale, amefurahia
Joshua anasema huyu ndiye Mungu yule ambaye tunamtumainia. Thank you Joshua. God bless you mama yetu. Hawa jamaa unaona hapo wamekula, wamekubaliwa na chakula, ni marafiki zangu wanakuaga UK, naye huyu ametoka Canada, huyu naye ni Nigeria. Uliama Nigeria? Haya, asa hii familia imebarikiwa, watu wa majuu. Huyu ako na white, usifikirie ni nini. Yule Joshua anasema ati ni kireba ulisahau ama haikukauka. Ati vile umechigonga white, kireba haikukauka. Sawa. Asante. Kujani vizuri mami. Wanawazawandia zawadi zao wakiwa na roho ya kutabasamu, roho mzuri ya kufurahia. Asante sana, asante sana. Napenda kuwashukuru sana na kusema kazi ya X-Guard Security Services iko sawa sawa. Kwa hivyo msiogope kwa sababu ya zawadi zenu, mkipeana zawadi zenu ziko safe zawadi ya watoto wetu iko safe. Hata ukitaka kuwapea cheki, funguo ya gari, wana X-Guard wameangalia mali sawa sawa. Hata mimi ukiniangalia usifikiria ni kunona sehemu moja. Kwa zitu na mingi. Asante. Asanteni sana. Wanapeana zawadi zao hapa. Hawa walemba unaona. Ya unasikia huyo mmoja ni pilot, huyo ako mbele, huyo naye mwingine ni kwa pilot. Asanteni sana. Na pia tuwashukuru Best Couples kwa kazi yenu mzuri. Asanteni sana. Asanteni sana Best Couple, mnafanya kazi ya mzuri, kazi ya heshima, kazi ya kujitokeza kusimama na wapendwa hawa. Tunaomba Mungu awabariki sana. Ninaomba kwa heshima jamii ya bwana harusi mnikubalie 1 minute DJ. Inaomba upande wa bwana harusi wanikubalie dakika moja tu. Ni vizuri kutambua mtu akifanya kazi ambaye ya kupendeza, kazi mzuri, kazi ya baraka, sifa za mbarozi. Farodhi wadhayo gumo yake imetanda sana, hata kutoka kwa ndugu yangu anaitwa DK Karanja. Mungu akubariki sana kwa ushirikiano wenu mzuri pamoja na ndugu yangu. Naomba nimkaribisha mtangazaji, founder director wa Farodhi TV ambaye amesimama na hili jamii kwa heshima aweze kutusalimia na kunena mazuri. Hawa watu ni wanyenyekevu na niliwapendea roho zao nyenyekevu. Mungu atawainua, atawapeleka habari. Welcome my brother, salimia kongamano. Thank you sir. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kamutali yake leo mora gukena na ndwikiti uhiki. Ndio kenana leo nigetha waku uketigo. Yendi. Bwana asifiwe upande huu. Gwaria Gikuyu tondu andu aria njaragia nao maiguaga Gikuyu tiguo wega. He mundu mukenu ni nie. Wako ndira na stress. Ubango hiki. We ti kaundu kahuthu na ni njui ona aciari ayo nao no ni maronire ti kaundu gakoge kahuthu uguo. Both aciari mwana uyu na mwana uyu ungi mama Grisho ni weguo. Hoi tirari ahuthu. Na he ndu mwe nguga ni nduta wira wa guteithia no ngwiciria korwo he igongona ria he pressure. Ngwiraga my friend hwaĩ ndĩrainũkire ndĩrathire kwenjwo ndeumire Kinyuthi thaa 8:30 cia ũtukũ. Koguo ngomire ithaa rĩmwe na nuthu. Thire gũkĩrio ndoria ũranjĩra ngome kana njũkĩre. Tũrũgũmire ithaa rĩmwe na nuthu, but nĩ tũro ndĩramenyaga atĩ no nginya ngĩenjwo nĩgetha ndoke igongona rĩrĩkũ na tũrakĩrĩkĩrĩirie gũkĩrĩbanga late. Nyambe njokie ngatho kũrĩ kapu ĩno mundu gwitwo Grishon na Nancy. Ngomba kumera kiugo kimwe kamuire njarithia mundu ule mangi ngwaria ndimere mambĩrĩrio na certificate na ngwiciria nĩ marona bũrũri wa Kenya ũrĩa wĩ mũritũ tondu andũ amwe nĩ marakĩgũra digiri magatua nĩ athomu nĩguo. Haya rĩu haha naho rĩ ta wĩũrie institution ĩno waingĩra wambĩrĩrio na certificate koguo werwo thiĩ ũgathome nĩguo. Koguo rĩ kĩrĩa gĩtũmaga kĩhiko kana andu meko hiki maheo certificate mwera wa muthimo ingire kirathi tondu normally wamba guthoma nigetha uheo certificate. Koguo andu aria mega hiki ona wathi wanyita certificate iyo werwo uthio gathomere. Koguo institution iyo mune athia ringi ni ukugwa unit imwe ugwa unit igiri ucokere na hau niho hakinyaga riu matina mokari tugakuage ngoro nimo kathi wiyumiri ona unit imwe mundu agwa ndamakaga ni karifa kana tiguo. Ni koguo ri mathie mathome
na guthoma kihiko ni kuga ati kwina tu challenges tu ingi tukoraga ihiko no tondu twana kora iria ingi na magatoria ri ona ne mari toragia njoke njuge nĩ ngũcokia ngatho mũno makĩria tondũ thĩinĩ wa process ya gũbanga ũhiki ũyũ wothe harĩa twawambĩrĩirie twathire na ikuru nĩ tũthiĩte kwa mama Grishon na tũkaruta wĩra mũnene mũno makĩria barothi wa Thayo TV fans nĩ moĩ ũguo na nĩ kwenda kwamba gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ andũ aya maratwĩrorera haha tondũ andũ aya nĩo ngayagĩra na mangĩagire kũnjigua ngwĩciria mama Grishon kũrarito hango na hũraga thimũ njĩra mũriũ rĩu rĩ abu hau jethe aja nĩ rakĩonekaga kata si andũ aya maratwĩrorera haha koguo barothi wa Thayo online family Ngai witũ mũrathime mũno makĩria twanaruta wĩra mũnene no ũyũ nĩ warĩkĩra niĩ ndona success ĩrĩa ndona mũthenya wa ũmũthĩ koguo Ngai witũ mũrathime mũno ndĩrĩara-inĩ thĩinĩ wa process ya gũkĩharĩrĩria ũndũ ũyũ ndagwetire ngiuga njetherwo mũndũ gwĩtwo Simon Kabu wa Bonfire tondũ nĩnyona akĩsupport andũ arĩa angĩ no gacagaca-inĩ yakwa ya kũgweta he mũndũ werũragĩra wĩ nja wa bũrũri na akĩmũkunyĩra ndarĩ gũkũ na mũthuri ũcio nĩ mũnyihia mũno nĩ okire inbox-inĩ ya thimũ ya wabici agĩtũcaria abaimũ mũhũrĩre rũhĩ agĩtũcaria akiuga nderwo nĩ mũratwetha na ndakwĩra biũ biũ twathiĩ tũcokia tũgĩikara thĩ nake ija nĩ akahe andũ aya package ya honeymoon free of charge ithe ti andũ arabata andũ acio koguo Simon Kabu kana the Kabus ũndũmwe na Bonfire Adventures may God bless you so much nĩ gĩko kĩu mweka Ngai witũ mũrathime mũno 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 makĩria tondũ nĩ njũĩ andũ aya online mamwĩroragĩrwo na arĩa me gũkũ nĩ njũĩ rĩu mũndũ atua kumagara na atua gũthiĩ handũ ga vacation rĩu arĩcagũraga Bonfire Adventures me kũrĩa YouTube me kũrĩa Facebook na me kũrĩa mwena wa Twitter na handũ hangĩ hothe ũkĩingĩra social media marĩ kuo nĩ kwendaga ngaribishe mundu uyu roringi tondu kiu kirari gitio kinene muno ekegwire gubanga uhiki uthia gubanga iki ukarika andu na banga giki kingi ugathi gubanga iki ukarika andu na banga giki kingi koguo korwo tutirari na ka package kau turaheirwo ri Pastor Mungari enjoy Patricia ni aramenya eko Patricia okay ario mihango-ini turahangaga nake na committee yeho na nĩ njũĩ nĩ twicokia ngatho mũico no nĩ njũĩ nĩ nguhe Pastor Muga kama brother so ningetaka nikupe dakika 2 ama 3 uambie watu Bonfire nini unajua watu wanashindwa si hata sisi watupe honeymoon aipeanagwi hivyo lazima ufanye wedding sawa yani so waongeleshe kidogo So basically Bonfire Adventures ni kampuni ya tours and travel. We deal with both domestic and international travel. Like kama sahi kuna packages mingi za kwenda World Cup, wenye wanataka kwenda Qatar, you can reach us through our social media anywhere you want to travel. We also do things we call baby boons. Kama una expect mtoto before you deliver, at least maybe a few weeks before you deliver baby boon, and then after you now deliver pia kuna after baby boon holiday. So basically anything travel related, whether local or international, we sort you out. Sawa sawa. Thank you so much and I wish you guys all the best. So thank you so much. Nĩnjũĩ na ex-guard security dikumeta hana tumeta tukirikia. Pastor Mugo na nĩnjũĩ na ũrĩũka haha tukirikia tondũ nĩ warĩcokia ngatho. Nĩkwenda gũcokeria andũ arĩa othe mahũthĩkĩte. Mũthuri ũrĩa ũkuire mũhikire. Nĩ mũrata wakwa. Na niĩ nĩ hũthagĩra arata akwa wega. We nĩ hũthagĩra arata aku wega? Hũthagĩra arata aku wega. Niĩ arata akwa wanguhĩrĩria nguboraga kahora ukahe kahora tugateithia ti ciakwa muthuri ucio reke nguire na etikire njugi uguo ni umwe wa thuri aria ngwiciria merutire na njira tuneheanire 100 thĩinĩ wa process ya kiundu kiu urona acoka aruta murao wake muthuri ucio turari nake matu muthenya wa ira witagwo Maina wa Maryland na kambuni ta Maryland Realtors no ndanakoma mathaa maingĩ ndacoka ndamwĩra rĩu umenye ũgũkĩra tene kwaje transport manager muhurire mugwanje cio tuku okay hizo no mwehoke kukogu arathimwo mũno makĩria na kambuni yake Mr. Maina wa Maryland Realtors Limited. May God bless you so much. Na njoo nĩ makĩmũĩ o hamwe na Reverend Kefas Jokie ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩakoretwo akĩnyitĩrĩra family na mahoya ona andũ mategũkĩmenya koguo nake nĩ mũcokerie ngatho nyingĩ mũno na ex-guard security services. May God bless you so much. Nĩ wĩra wanyu mwega mũndũ gwĩtwo Makombe Pilot nĩ ũndũ wa mwena wa irio Msafiri Caterers. God bless you so much. DK Karanja
muthuri ni muthuri wa bata muno makiria tondu hindi ndakagera mundu gwitwo Hiram nyumba haria Murera aheanire indo ici ciake ciothe free na ona rita ri ni taratuheire free tu kanyamu karia atwitirie no gakurehe indo ici haha na tundu tuiganona ku muthuri ucio rugama tu ketu jitikire rugame tondu ugo handu makuone ndanacemania na andu ingi no akorwo he muini njui mwinyihia ni DK Karanja kwa miaka mingi ndari maundu maingi nyamu icio urona haha ikiaria ni ciake na no ni mundu wi maundu maingi muno makiria nginya DJ na maundu maria mangi mothe na no muini na ni mundu mwinyihia muno na ni rutagira koguo ngigakorwo na igongona ndukana muime ni undu wa wiruteri wake thiini wa igongona riri input yake tutangirari nayo ni njini tungiracokire muhuko muno sawa sawa. Thank you so much Bwana DK Karanja, asante sana. Ndikiririe na kambuni ya Barothi TV njokeria ruti akwa wira gatho na ndimere ni thengio tondu moka ndamandika kambuni-ini ri ndamerire muka kambuni ya guteithia makiamba makirigo no turi na mushara kweli ona ni no rigo nyona mushara atia no gaida tuimaga tondu ni aturirikanaga na ikiro-ini nyingi tondu ni tukihea mawira ma influencers koguo andu aya matireire toro na makoretwo makirutira thabari-ini ino yothe kinya twarikie uhoro uyu koguo ndimacokerie ngatho nyingi muno makiria na mwitikire turute wira uyu no wa Ngai na tukanoime kambuni ino ni kurituhirwo igwe toteithirie muno tukanoge ne guteithia niguo ni ngumwira so may God bless you so much na tondu igongona riri no mari hindi atureka turihagia makiria ma 100 no services ici ciothe nginya drone yo wonire turaheanire free turaheana mutambo itu free mbeca cia gubanga igongona free na nginya kora stream igongona riri riothe na he mundu makire muno nyona ngari iguru ngioya video na ndina andu awira ndimurire atiriri ni tondu wa aggression ona ngoro ni nyandikanite ni nguikarira ngari iguru njoe video ta andu aria angi tondu family no ndimiendete na nijo no tugukorwo na kahinda nao wona mauma honeymoon please mutikama huria matathiete honeymoon sawa kuri andu merutithie ati mundu kugia ndureke andu mathie honeymoon sawa sawa please mundu wina namba yake no ambe atue ndari wabe mureke mathie honeymoon nijo wona moima honeymoon na ni wega njuge utu nijo kuri andu marerorera andu amatiri wira na kio nikio kiahutiria muno ngiuga andu no tukumekira uhiki ona okorwo ni wonekaga ta tari kaundu karithu tondu process ya gubanga ndiari raithi koguo inyue muranji ndorera haha na ni ui fiu no uhote go support mundu gwitwo Grishon kana Nancy na kawira andu ni moyo uria mendaga ni athomu koguo ri kwina kambuni ta Kenya Power Kenya kwina kambuni ingi ciandikaga andu tao koguo ri ego wi hafiu na no uhote gutulinki na kuu ri ujaririe athiriri ndujaririe tuhote guconnect andu nigetha no Ngai ni mwega andu aya online ni maraheire kiria rent yao ya mwaka mugima ithe huti hega abahurire ikarweni hini riu athiriri wina nyumba mwaka mugima ri uretha tubeca tukure ti wega hau the athiriri ni Nairobi tuthinagio ni rent athiriri mutu no age asa koguo kawira ona kunige kuonekana tondu Ngai witu ni mwehokeku na ningi ndigukimarekia muno nijo ni tuguikara thini ga tubange kungikiaga wira biu ri ngero andu aya akwa rehe indo tumaigire ki wira ahote kuruta wira merere ithe ti wega na njokia ngatho kuri department ya kanitha uyu wa ICK All Saints Cathedral ni undu wa department ino marehire ya deaf nyamuno ni ra challenge andu ingi muno makiri in fact yona nene ndaria na undu ni ngwenda guthoma tondu riri ndoka na Grishon studio ngarigo ngumwira atia koguo nie ngari akirite ngera andu uria turenda agacoka agathie koguo kuri kanitha uyu na aria angi maharagiria maundu ta mami God bless you so much na nijo yona kuri andu magia mwihoko ni undu wa kapu ino koguo tutikaga kuhitha ciana citu ati tondu mwana waku ndaragia kana ndaigua ati umuhithe ati wiciria ati riu ucio ni wathe munene wathe ti kwire muone guo nige kwaga kuigua kana kwaria no wathe kweli ai nike aiko ni urakihikania no kagia mundu ri atiri ngurie nige kwa no wathe ri muire tu tona no ore muthaka ri tukwenda ngwire ora waku ujaga na hana to uyu iro guona riu ri aiko ni umagarire ni maji mwana kiumire Nairobi agithio na Ikuru mamenyanire atia na matingikiaraniria na thimu na wero iga nduri ati ni wagire ai na ithako gukinyia hau tucaria kuria mitandao-ini Barothi wa Nayo TV Barothi Studios
na YouTube Barothi wa Thayo TV. MC thank you muno ni wira mwega. Thank you my brother. God bless you so God bless you sir. Tora Barothi wega. Thank you Barothi. Mungu akubariki sana. Atwamera aya matiraria na thimu. Na kada ina thimu ithathatu. Nginya kamongorio na ndore na mundu. Au torore. Na machataga na makera na maundu mega kira matuga. Niguo. Ndakwenda muno. Thank you. God bless you my brother. Tumpigie Barothi makofi mazuri. Thank you Barothi na Barothi. Hao watu ni watu wa maana sana na ninawapenda sana. Ile mtu anenda horeru andu enyihia. Akoro ko mundu gutura ndete. Nendi ikaraja na Barothi. Ithe gwitu twarangagia muno tutikiraga muno ona gwiciria wakati nisimama hapa usikia naongea sana. Si kweli? Niye ndoketie my brother Bishop JJ Gitahi wahutia mundu. Tubuatanete kumada maitu ndokathi. Nikikira mathaa meri ingithejwa cindano ya ngurwe. Naomba kwa heshima unikubalie nimkaribisha bwana Githenji. Githenji weha. Okay, Githenji ni okire baba itu Mr. Githenji. Newe tugwita kana hena mundu gitugwita nigetha twetire mwana ucu tikanogia baba. Mami uria muma nake. Ko maitoka. Oka kwanza we uhingirire githungu nderuma. Pigia mama yetu makofi mazuri hapa anapokuja. Na watu wote wale wameitanishwa na mama yetu anajulikana kama Mama Shiko. Tafadhali watokee walete zawadi mete kutari gutehida nigetha. Thank you. Ukana ona iheo icio ndirona keki ha ngaigua guita maithori ta mwini wa rwimbo ngiraga ngaita maithori na ndirona keki makauma ndiroria mungeino kandigirwo. Asante. Ati nini? Sisiki. Hapana, kuna watu opposition. Yoro madam no. Nyinyi. Asante sana. Asante. Naomba tumkaribishe mama yetu amekuja na sheki kutoka Naivas. Good. Karibu sana mami. Mirai andu athoita. Amuranga ti athoita, amuranga umirai. Ndoraga na mahoya hoyagira muthenya uyu. Ndoraga na mahoya hoyagira muthenya uyu. Muthenya uyu takirore mahoyane wihugure wone kainde nyiki ndire na mundu umirai iyerere nande deke nanda netogusie iyerere nande na toguserie mahatha iyerere nande deke nanda nekegusio aya kiondo giki uthiaga nakio thoko ugekira nyeni na waru ukainuka nacio ukaruga tuirio haha ndina nyũngũ ĩno ti iria twagũithagia thĩ tũkoraga ĩno nĩ nyũngũ ona Ngai tondũ arathiĩ kũmarathima ũmũthĩ mweri ũcio ũngĩ magakorwo marĩ igana akĩrĩ Ngai. Nyũngũ ĩno nĩ ya kũruga thubu na ya kũruga njahĩ nĩyo ndambĩrĩria ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ. Ngai amũrathime. Mambo ya kanisa karibie, na kama hawako tayari nikaribishe AIPCA Bahati kwa mamake Grisham. Naomba tafadhali watu wa Bahati AIPCA, naomba tusimame zote tuokoe muda. Nataka tukate keki ukiwa mapema na Mungu atatubariki sana. Tafadhali kwa heshima. Tafadhali kwa heshima AIPCA Bahati. Ibile ya Rwego. Ibile ya Rwego. Ibile ya Rwego. Kio tuwa mbaye. Kio tuwa mbaye. Maisira olivera magini. Yakoejo domiga mariga. Kayake atoswara yadiga. Oleo pero katagate. Nasia nyinge kamoya.
Haya. Haya. Right. Sikia hiyo. Tupigie wana APCA Bahati makofi mazuri. Na nikuulize swali moja. Wakati nilikuwa nimetembea APCA Bahati, nilikuta wanaume wengi. Kwani mlifukuza wanaume wa shirika? Naona wamama peke yao. Sababu ya kuwakata wimbo, wacheni niseme ukweli. Unajua ni nini? Wakati mmesukuka keki mara ya 3, nyanya yako pale akaniuliza, "Ngai, wamefikiriaje kuhusu keki?" Sasa nikasema kujeni pande hii. Kwanza mlete zawadi, wakati wa keki mtatuongoza na mko smart. Tujipigie makofi kwa mama. Asanteni sana. Naomba tumkaribishe mwananchi wao mama Gosio na mama Ito. Mwana wake kwa kona. Leo tumkaribishe tusalimie kisha baadaye waweze kupeana zawadi yao kwa maharusi wetu. Karibu sana mama. Kwa heshima tukushukuru. Asante. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Esther Wambui kana nyina wa Gĩcinga. Ndaumĩra haha mbere yanyu ngĩenda gũkaribisha gĩkundi gĩkĩ atumia meyohete tũcuka twerũ. Aya nĩo atumia arĩa marerete Gerishon gĩkanitha. Mamũrutĩtie arĩ mũnini. Ona korwo ndahotire gũkorwo kanitha-inĩ witũ nĩ ũndũ wa kwaga facilities, nĩ tũhotete kũmũnyita na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo na mami wao tũmanagĩrĩria kuma rĩrĩa twamenyanire kuma rĩrĩa twaumire Icagi nĩ tũgĩũka Nairobi. Tũgĩtũrĩte hamwe, tũtũrĩte tũhoyaga hamwe, tũtũraga tũmanĩrĩirie hamwe, na nĩkĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ twahota gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũnyitĩrĩra Gerishon akĩgĩa na mũtumia wake. Na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ a Bahati, nĩ ũndũ wa gũtũhe mũirĩtu ũyũ. Nĩ mwatũhe mũirĩtu mwega na Ngai arotuĩka wa kũmũrathima. Nĩ tũkũnyitanĩra harĩ gwaka mũciĩ ũyũ wa ciana ici. Nĩ tũkũmanyitĩrĩra nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ aciari na tũtikũmatiga atĩ tondũ nĩ matuĩka mũthuri na mũtumia. Ciana ititigagwo itarĩ irakinya kĩwango kĩngĩ kĩrĩho. Rĩu tũrĩ gĩkundi gĩkĩ twĩna kĩheo kĩrĩa twarehera ciana ici nĩgetha mahote gũtwarithia ũtũũro wao na hau kabere na mbere. Rĩrĩa ngwĩhoka tũkũmanengera nĩgetha matuĩke a kũrathimwo nĩ Ngai. Asante sana wanapopeana zawadi yao. Na tuge marathimwo. Amen. Asante, tuwapigie wamama kutoka Bahati ya APCA. Asante sana. Asante na ushimuka wite mutungatiri wanyu. Mambo ni serious, ndio tunataka kuangalia. Asante sana. Naomba tuwakaribishe Ozen Kaltindro hapa ambaye ndiye host wetu. Tafadhali naomba tuwakaribishe wote sasa hivi wakunje walete zawadi yao. Atakayeongea upande wa kanisa la hapa, mama yetu umesema tuongezea kitu juu ya hiyo kitu. Aya, Bethany Fellowship ya Bethany tafadhali. Bwana mmoja wao? Wako pale. Bethany Fellowship wako wapi? Tafadhali naomba hawa nakuja ni kina nani sasa? Wacha tukaribishe mrembo wetu hapa upande wa kanisa aweze kusema jambo. My brother yako hapa. Thank you. Haya ndo hinyawe. Wacha tukaribishe kijana wetu kwa niaba ya wapendwa wetu wote hawa, watu wa baraka, watu wa kupendeza. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Mimi sitaongea kwa niaba ya kanisa, but we have the assistant chair, Meridin. You will talk on behalf of the deaf. Thank you. So
Leo ni siku ya sherehe, and we thank you so much, Grishon and Nancy. I know Grishon for a very long time because tumekuwa na yeye ever since. We have been seeing each other, we have been seeing how they are working, and I was celebrating you. God bless you. We are all members of this church. We serve together in this church in the deaf service, and I feel so blessed, but you have been given a miracle of a wife and a wedding. Today is a very special day for celebration, and for the deaf and the hearing, all the family members, thank you all for coming to support. We pray that God continues to bless your family. May you continue in peace in your lives, and may you live forever, and God bless you all. Asante sana, tuwapigie makofi mazuri. Naomba ini Bethany, ni Bethany, tafadhali hii group ya Bethany tuwape nafasi tafadhali. Sorry, if you have deaf groups who may want to give a gift, you are all welcome. You can come and give your gift. Okay, thank you. Asante, wacha walete zawadi yao yote wote. Asante kiongozi wao. Wacha tuwape nafasi marafiki wa baraka hawa, watoto wetu wa kuheshimika, watoto wetu wa kupendeka. Mungu awabariki sana. Devu wote tafadhali, njooni muweze kuleta zawadi zenu, na ninaomba Bethany wafuate ili tukaribishe wapendwa wa hapa nyumbani kanisa ambaye wameweza kutuhost. Sio mzuri, nafasi ya heshima waweze kusema jambo na kuleta zawadi zao. Wana Bethany ndio hawa. Kuna asante. Kuna mwananchi atasema jambo, mama mko sawa? Wacha tukaribishe mwanangu. Mwanaume. Hata upande wetu tulikuwa tumefinyiliwa. Tasiria hinyiririe. Gira. Hautoki aliyenewa. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ngejuge hailu ni honokete Kristo wa Ngai, ni honoke wa ngoro yakwa. Na nigenete muno ni guka uhiki-ini uyu. Na ndirĩ nda interact muno na ndugu aitu, no nĩ ndakena muno nĩ kuona andũ mararia wega, matarĩ na maũndũ maingĩ, mahorerete wega. Ndakena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ mekĩte, nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ wa mwanya mũno nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ Ngai amatũrie na thayũ, amatũrie na wendo, amahe ciana nyingĩ, kĩrĩa gĩothe mageriragĩria Ngai witũ akamahe. Na niĩ ndĩna assurity na ndĩna wĩtĩkio mũnene atĩ Ngai nĩaramatwara kũraihu, nĩ tondũ ndaigua atĩ nĩ marerwo andũ mangĩmahe wĩra, but I know Ngai witũ hatirĩ mũndũ ona ũmwe atakoragwo harĩrĩirie kĩrathimo gĩake, na nĩ njũĩ Ngai ena kĩrathimo kĩao, na no nginya manengere tondũ nĩ mwĩhokeku. Tũthomaga na mami wao kũrĩa kanitha-inĩ Mbati, tũcirikaga mwaki ũmwe, na nĩkĩo tũkĩte kũmũnyitĩrĩra, na nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ, na Ngai amũrathime inyuothe mokĩte, na Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtũmi. Rathimwo mũno nĩ Ngai. Asante sana. God bless you. Tupeane zawadi zetu na Mungu atubariki sana. Wanapoondoka kabidhi maharusi wetu zawadi zao, Mungu awabariki sana wana Bethany. God bless you. Nyinyi ni wa baraka. Security manda, mfanya kazi mzuri sana tangia asubuhi. God bless you. Umefanya vizuri. Wakati wa harusi yako ama ya mtoto wako, Mungu atumane ushughulikiwe sawa sawa. Unasema unaanza na yako. God bless you. Asante. Naomba asante. Wako wapi? Asante Vintro please. Wa hapa wako wapi? Wako wapi kwa shirika wetu? Kuja wewe kiongozi wewe, niambia wewe uko hapa. Hata kama si kila wakati, kuja unitie kanisa. Yote wetu upande wa kanisa kwa jumla. Asante Vintro please. Naomba tafadhali. Johnny. Okay, asante, thank you. Nimefahamishwa kwamba upande wa kanisa umeakilishwa na hao marafiki wa maharusi wetu, na tunashukuru, tunasema ni asante. Nikubalie nafasi hii, unikubalie tu DJ kidogo. Nataka kutoa nafasi hii kwa kila mmoja wetu ambaye umeshika bahasha yako mkononi au hujaleta zawadi yako, lakini wacha tusikize mahoro mahina hii. Asante DJ, thank you mami.
Mama ananiambia ninaongoza vizuri, amesema nipikiwe kuku. Na inaletwa na Dream Sisters please. Dream Sisters, John nyote hapa mtuonyeshe mambo ya hiyo ndoto yenu. Wako wapi Dream Sisters? Wakimalizia tafadhali nikaribisha marafiki wote ambaye mikononi mwako umeshika bahasha ama zawadi yako, nikukaribisha uletee maharusi wapendwa wetu wa Mbaraka namna hii. Usiogope ukitoa zawadi yako, maana ex-guard security wako ngangari kuangalia zawadi za maharusi wetu, na ukumbuke tuko on air. Kwa hivyo hakuna mwizi anaweza pita mbele ya kamera ama tukiwa hewani, kwa sababu tutamnaza kabla hajafika kwa gate, kwa sababu farodhi wao ni atoiketie lea laini. Wako wapi Dream Sisters please? Muko wapi? Dream bado iko? Okay. Hawa na mshago na wimbo. Waekea wimbo kidogo. Nimekumbuka kuna mahali tulikuwa aliamshwa na wimbo. Ongeza kidogo. Kijana wetu DJ wa nguvu, tuone kazi. Oh, kwa gete tekea hiki atakea kaharame. Hiki atakea kaharame. Haya DJ kidogo. Oh, niguo gainaga. Huyu mama anasema oh, niguo gainaga. Aterobaro uringo kia Dream Sisters magioka. Na kuna watu wanaomba paybill number ama M-Pesa number. Sipina nitachurika paybill number, M-Pesa number. Mr. Farouk, nitakuja kama nini please? Yes. Sorry. Kwa screen. Na yule huyo anataka ako na kapape. Mwadiki yako na mlika mwizi. Wale watu wako kwa online saa hii iko kwa screen paybill number. Wale ambaye wana simu ambaye haina ya kufinywa ya kuhuzwa ni ya kufinywa, utapewa mangai tohorenga itorohemega God bless you DK nego turathima M-Pesa
icagi-inĩ tũtioka gũikara ũguo tũkĩoya atumia kũnene kũnene no tũkĩnyitana tũgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe na ningĩ na Kamau tũkũnyitana na atumia aya nĩgetha tũhote kũrera ciana na nĩgetha tũhote gũtungata ona athuri aitũ. Mwathani arogocwo. Tũthiaga semina, tũthiaga mahoya kũhoyanĩra rĩrĩa maũndũ maritũha. Mwathani arogocwo. Na rĩu tũka na kĩheo gĩkĩ gitũ kuhĩrĩria na kĩo harĩa twĩtĩkie nĩkĩo mwarehe tondũ Kamau nĩ mwana witũ nĩ atũĩ mũno, twanaikarania nake twanathiĩ kwao tũkahoya hamwe nake na Ngai ageka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. God bless you. Tiaredi wa Dream Sisters makinene iheo cia gũtarĩgũta ihinda, naona marĩkĩrĩria wakimaliza kutoa zawadi zao. Songa sasa, karibu kwa maharusi wetu. Asanteni sana. Thank you. Sitaki wasimame sana, wanachoka, wamesimama kwa muda mrefu. Kwa hivyo naomba unikubalie tu nikaribishe kila mmoja wetu ambaye hajapeana zawadi yake. M-Pesa namba 0706 873 486. Wewe uko ungependa kuweka zawadi yako kwa simu 0706 873 486. M-Pesa namba nitafahamishwa yale majina ambayo okay, majina ni Gresham Kamau na mambo itakuwa sawa sawa. Dodeka idhura hanini. Dodeka idhura. Atumia dirimu. Mmesema mnaenda kwa maombi kuombea watoto wenu na mnashughulikia mambo zenu. Au hena ngai au habuba. Tunatumia ikimahanga ya adhuri na kwa adhuri ni agima na wasamarie kabe. Baba shiwabeza wandi yao wanapoondoka, Mungu wa neema awazidishie baraka zake. Ninaomba kama uko nyumbani mwetu uko na bahasha yako, kila mtu nafungua nafasi hii, tuwaletee zawadi dakika 2 peke yake ili tuwape nafasi waende wakakule wakiketi tunapoongozwa upande mwingine wa kukata keki. Na ukumbuke mtu wa Photo Events Pastor Munga ninajua yupo pamoja nasi na tutamkaribisha dakika yote. Tafadhali kama uko na bahasha, tafadhali kama uko na zawadi yako na haujaleta, simama na mguu wako. Simama tuokoe masaa. Yes, my sister, all the way from China. Oh my God, ching chong ching. Ono atohera wako barabara. Chong ching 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 ching. Dalai wagi agoko. Thank you. Rali agisa inaga Kenya. Ukai nyuwe. Yesu murithi wa polisi yake. Murithi itumioka. Jana niliambia mkuru mmoja. Yesu murithi aranjira ndakarithie ciakwa. Ona mutumia murathi wagoro. Greta vuti bagatani kagoikoni. Mami Ngai arokurathima na guturie. We mutumia wagoro. Oka my sister. Ona mukuigwete. Okora netu agoka ugo mubeli na ndarete na naona ndarete ya ekero baine akihara professor yote okulia. Okai turehe bahasha sisi tutale goikara. Jooni haraka haraka tulele bahasha zetu tumbariki hawa jamii. Thank you mom. Tuwashukuru sana. Jooni tafadhali tatawadheka. Oka na timu yaku mambo iwe sawa sawa. Jooni tafadhali tuweze kumalizia. Kama umeketi na bahasha yako lete tuondoke. Nikinena hayo ningeomba kwa heshima niweze kumwandaa dada wetu wa heshima anajulikana kama Faith Moya. Faith Moya ndiye atatuongoza vizuri. Faith, ukifika wakati wa kukata keki unikumbuke. Ukishinda kutetea ujue muinaize. Karibu sana. Hali no ginya wetie. Karibu. Andu Ngai muriega. Ndiwe niki ndiraigua kamundu gaku boeka. Kuma riria twanjirie kanitha-ini kunegena ndire ndiraigua atumia. Na niguo tureheirwo kindu githaka mukiuga ngemi na ni ngumu fine cikuga ici tutanatimia keki ino tondu murio wi haha no nginya tuge ngemi niguo. Haya, twende ya kwanza. Yoka imuona gikuyu giki ngemi ciugaga muikaire thi. Haya, aciari mareto ciarameirwo ndamwihoya rugamai. Rugamai andu agatanga ngemi ciumaga gatanga ndi wa gatanga njiarirwo kuu koguo rwimbo nĩ kuo rũrĩ rwimbo rwĩ kũu koguo gũtirĩ hĩndĩ mũngĩikara tondũ matarakena na Ngai nĩatuĩkĩte wega. Kairĩtu kau githĩ ti gathaka, githĩ tũtiagĩa kĩndũ kĩa goro? No ndĩreciria o ũguo ge gathaka igũrũ noguo nginya ngoro ĩhana nĩguo. Koguo ngemi ithano cia kairĩtu.
muico wikirwo nguthi. Watu wa Nakuru mumefurahi okorwo ni mwamukira ngemi cio nyene na neke nigetha nginya aria twina othe mone ni twakena niguo kwira ruhi tuhera ithuothe ona ni tukwenda matuike participants niguo na riu nguhoya na gitio naomba wale wote ambao wanatumia sign language hapa dakika mbili juu hatujawapatia nafasi ya kumbia. Nataka mwimbie hii keki ni yenu leo, msimame warembo wote. Wakuje DJ wimbo ya harusi, weka ingine, weka beats heavy, tuna dance. This song is yours. Haraka ndio DJ ya MC asikasirike juu yangu. Here we are coming here. This is for us. Yes. You never had that moment to dance and celebrate for your fellow. Yeah, at least they feel they belong because they are part of this function. Sindio? Nimewakena. Ni gai ya rogosho. Mudo wetwo Kamari. Kamau. Kaire tugathire ku. Ukira wethe mutumia tondu riu nitukiheirwo na umenye no haice bathi cia guthie kuria Naikuru. Tafuta yeye. Tafuta wimbo DJ. Wasimamizi, msaidie ndugu yenu. Aishi. Haraka masaa haiko mfalme. Mbio. Siku yetu muhimu. Harusi yetu.
cukuru muri amaku ni murona haria kama araruga mareherwo mundu kama where is your mundu ndaiguite ajia kuina karimbo kauga atiriri kairetu karia turi ndugu ndakona na ikuru maira ikumi gakira muthuru gathiururuka nani ngakigwa maruma kaga na hinya no ni unengerirwo kanitha-ini marume na hinya riu yeni agitwikire mundu waku ta mwethe teng'era haya DJ weka wimbo Hii carpet ni yenyu leo. Wasimamizi, natumai mnanisikia. Mugawane men on that side ya kama girls on this side. Hiyo ndio kazi mlitiwa leo. Uthire kururu kaginyaria marethi toro. Toka nje ya maua. A straight line mupeane nafasi. Na kwani mnaogopa? Nataka mukatike. Utihikanagia ni undu wa ciana. We are going to dance as they walk.
Tusimamie hapa. Oh, glory to God. Ni mwake na ni horocio. Ata ino ne ndari yake. Ni muraigua ciari. Ino ne ndari yake agwatatia. Ya gwethurira. Muririkana kanitha-ini kwirirwo atia mukigatagate niki? Korwo kienda gutuika gikuo. Sawa sawa? Koguo ni tuoktiria keki ndirerwo itha tiriga. So we are going to cut the cake. Okay? Haya. Murugamiriri uyu. Ita murugamiriri best man hapa shughuli ni yao. Uweke champagne kado kidogo. Wacha nisonge upande huu. Hiyo ni ndari ya Kamau. Nikanalerio kana ehutio. Sasa Kamau. Yuko hapo huyu interpreter. Kamau na Nancy. Mumefika kilele cha sherehe yenu. Kuna keki. Kila wakati watu huandaa keki wale tu wajifurahishe. But it is a symbol. Itasema kuna unga. It is the main ingredient. And this is God. Because without the unga, keki haiwezi kuwa keki. Utapata kuna baking powder, kuna chumvi, kuna sukari. Sukari ni yale mapenzi mtakuwa mnaweka madoido. Timwadhi nyumba mukarorana ta brother na sister. Nancy, hebu kwanza kaa uniangalia mume wako. Juu macho yako haitakuwa inatoka hapa.
Muangaliane hivyo. That is the position now. Mnasikia? Kwa hivyo mkikata hii keki, nataka muwe mnakumbuka ya kwamba kile kilichoko kingi ni unga. Kwa hivyo mnahitaji neno la Mungu liwashikanishe pamoja. Without unga hamwezi endelea. Sawa sawa. Sukari ni mapenzi. Kamau, si uchelewange kila saa sijui umeenda evangelism na kesha ya kutoka this Monday mpaka Friday mpaka Saturday na Sunday. Tafadhali tafuta wakati muwe na mpenzi wako. Sawa sawa. Naweka hiyo yetu. Timehanga netora na Lucy kana Eunice kana Faith. Madha mari wena extra ni mamodo wako. Ntoigwa na Nancy. Kwa uwo wedo wikoro wiho na niguo shukari. Shube timuru nego preserve kindu hindi ciothe na ni ukoragwo i mururu ungirio wi mutheri koguo kuri maruru muri samanagia namo ona baking powder itumaga ndaibe koguo kuri o maundu guthi wone ma Kamau nake Kamau one ma Nancy koguo muona maundu macio mutikaiguanire maruru ni tondu keki yarikia kuhia sama waguo mutingetiria sawa sawa. Koguo mumenyerera kihiko kianyu. Aige makenagira muthenya wa kunyitithanio magakenera gicuri no matiwe kuri changamoto hau. Mutinahikania mutigane rucio ati Nancy igale titoyo ndendaga. Asha muguikara munyitithanio ni Kristo na yo cream ino yothe ihaiguru ikamugemia. Mwathani ahegoshi. So your family, because God is going to bless you with children. Muwapende na muwatunze na muwaoneshe njia za Mungu na msitupe familia zenyu, kwa sababu watu wengi wakiona ndoa ya harusi ya kanisani, mimi najua baraka huwafuata nyuma. Mutigate families yenu mumaige wega niguo mumaceragire. We Nancy igane arenda guthie kwao akageithanie, ndukareke athie wiki no kwa mundu wa muno muthe kuria mairo 10 akauga na Kristo na upendo wa Kristo. Sawa sawa. Haya, tukate hii keki. 5 mutikare kanagie guoko. Hebu waambie musiwahi kuachiliana hii mkono. Sijui tu. Kama udararekia nguo ndakore ringi ndari handu arathi ni waku Ngai ekirire wira. Haya, tukate hii keki. Let's go. Cut. Yes. Murugi wa keki ha. Ndio rugire keki ino nio kihana. Niwe kuja mwenye kupika keki tuipakue. Tukule umefunzwa vile unafaa kufanya. Kwa hivyo fanya vile kunapaswa. Nancy, waruga irio wekaga atĩa? Sisi ni Wakikuyu tunatumia mikono moko. But before that lazima waonge. Mina Kamau gwaku no hoyagira irio. Mama Kama nani huombea chakula? Ni mama. Nancy kwao
Mama ndio uombea chakula. Tuombee hii chakula kidogo kwa haraka. Nĩ araconoka ona kũrĩ o ũguo Kamau no ũkĩhoe. We can change this thing today because you are the priest of the home. Just bless the food. We are praying. Nĩ kũhoya tũrahoya. Our Father, thank you for this a very important day for us, and bless this cake that we have cut, which is very important for people who have come to witness the wedding and celebrate our wedding. Now, Lord, I want that you make sure that everything will be well. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ na icio ingĩ irekwo nĩgetha arĩa angĩ mone onao nĩgetha mone. Haya, Nancy, twende kazi. Wewe ndio mwenye kupakua, mpe mume wako kakitu. Nancy. Hey. Acha tuone na kama mũndũ nĩ aringaga hanini. Kamau. Okay, ukohetwo kĩrĩa ũraheo wega ithũgwo. Wetikĩra wa gũkũ rikĩte. Ha. Taona moto. Haya. Nancy. Yeah. Acha tuone na yeye Nancy ni wapi. Kama zamuni yako. Meanwhile, msimamizi hiyo champagne afungue. Mundu ni Yesusaga aonoke herera kariki. Kama tarake na doa niki. Tufurahie hii maneno. Na murugi wake kio muthe nyumire tuindo tuothe nginya ona gacabi ati magako muhura kimuhure na moko tondu riri ni mundu waku ndagathia akiona guo mairio bara. Asa motirekaga uguo woi. Sasa mtu asikue anajitunza, ni kutunzana. Hebu mtunze mke wako tuone. Wewe pole pole na moko mbele Nancy. Use your hands. Show some love. Ni dramanya ni language bali ya noga ini mwega. Icio sabi ati Nancy. Atuonia rero muhuraga. Ukamumenyerera ni muthuri. Muthuri ni kindu kia bata. Inyuĩ iretu. Tondu mwahe athuri ni Ngai mukamaikia minyiro. Mtaona moto. Fanya hivyo. Hivyo. Tit for tat is a fair game. Na tuhakikishe ili tuende kule kwetu ushago. Tunajua ananyongwa sasa. Kati yake mabega. Mapima sana. Hebu tuone vile wata. How do you do it? Wako na style. Hebu apigiwe makofi. Nyota mno. Kama kwa kaya kalkai. Sasa tunataka kuenda nyumbani. Na kwa sababu watu wa Naikuru mnawasemea kwa heri saa hii. Hao ndio tutatangulia. Mwapelekee hii zawadi.
tutaenda na wimbo. DJ chagua wimbo na beat wekera heavy. Mshikane kanitana hivyo, tuende mpaka uchago. Moshiari mwapata niwe gane ndo agoterera akaireki ayara muradi maro ai nono kera kiasi nimeruka tawera muda na motikana hiyo kodi ono korona ndio ndio soka moshiari nero moshiari Tumemaliza hiyo zamu na sasa niwaambie wazazi wako kwa heri, kwa sababu baada ya kukula hiyo keki tikedo kege nepa kwa moko hakago mosiali na nyedera area say bye bye todoko orere ora murarete wake mwarore bye bye watu wa Nakuru. Hebu mwambie Nancy kwa heri, tuone mmekubali. Yes, say bye bye. Yes, cake is coming towards you. Aha, twende kule ndio mama kukaribisha nyumbani. Nina waka mau. Kila mwana kwa waka mau. Mtware kwa hiki
muciĩ gwake. Nĩoka Not yet, don't say bye. They have to take you to your home because she's yours now. Wacha baba akute. Unawapeleka mpaka pale. Mmoja asimame upande mmoja, kayetu ni gaku. Na kama ukweli ndio karekie guoko guku. Haya, mumo tawarekinya akinya wa goikara ni twarekie horo yo. Wasimamizi mchukue keki mpatie wageni. Ndio hiyo keki. Yes, it's your wife. Na moturi ucio ni wewe ukaribisha kairĩtu ndakananeganie nĩ mũndũ kũu ya mũkũrwo nĩ baba wao na mamu wao wĩnaiyage mũno maitũ Kamau, nataka uambie mama yako kwa hiyo na baba yako Farothi nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa marĩa mũtũmĩte mekĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Farothi, Ngai akũrathime harĩa ũrĩ na crew yaku yothe. Kwa majina naitwa Faith Muya. Mimi ni mwimbaji, ni muinjilisti. Sio wa kuburudisha bali kueneza injili ya Kristo. Ukiingia pala YouTube utanipata. Ukiwa na wedding mimi hufanya MC ama hiyo kukata keki as a cake matron. Mungu awabariki, nimefurahi kuwa nanyi. God bless the couple. Asante. Asante sana Madam Faith Moya, God bless you kwa sababu ya kutuelekeza vizuri. Naomba tafadhali keki inapokatwa na kupeanwa kwa walioketi kwa hema, kwa heshima hii nimkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye amenyenyekea pamoja nasi kwa muda mrefu, Pastor Monga, kwa sababu ya vote of thanks. Naomba Bwana Monga akitushukuru tutulie. Tafadhali tusipige makelele, hapana. Watu wakipiga kelele kwa sababu ya keki, tutaisimamisha kwanza, tusikize kwa mtumishi wa Mungu. Na ninaamini ya kwamba mchungaji ukimalizia, Bwana Monga ndiye utatufungia kwa neno la maombi, na tunaamini Mungu atatubariki. Nitakuwa MCJ Junior, kwa korowe na igogona ndio tupatana MC waje tanecho kaga, no ngiona mundu wetagwo DK Karanja, no hote kunyitia ndutagawira rungu rwa maguta man DK Karanja ta MC waje tanegoka na tuthondeke igogona. Mundu wa Ngai ndagutia niwe nyihia waku munene. Ngai akora thima muno. Pastor Monga, ukimaliza kutushukuru, naomba tubarikie safari zetu tunapoondoka. Tutulie tafadhali tunaponenewa. Tũrĩ MC witũ Rũhĩrũ wega nĩ atũtwara wega na no nyende gũkorwo igongona rĩngĩ agakorwo agĩtongoria. Niĩ njuge wa mbere itanacokia ngatho ndĩ na gĩkeno kĩingĩ tondũ ngĩrora ũhoro ũyũ niĩ ndĩraigua tu kwĩra Ngai nĩ wega tondũ ũndũ ũyũ wothe mũrona mũhiki na mũhikania no ũkorwo tũtacemanĩtie mũno, no niĩ nĩ ndareheirwo ũhoro ũyũ nĩ mamu wao na ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Ngĩmwĩra nĩ ndĩ mũrata wĩtagwo Barothi wa thayũ, niĩ nĩwe ngũkora ndĩmũkaĩre ũrĩa gũtwĩra twĩke atĩa, twĩke ũguo. Kuo niĩ ngĩkora Barothi ndĩnyihĩtie mũno tondũ ndamũboroga kuma hĩndĩ ya kĩgoco, ngĩkĩmwĩra haha hena mũrigo ndareherwo na nĩ mũrigo mũritũ mũno, ũkwenda twĩke atĩa Barothi. Akĩnjĩra niĩ Pastor Monga tondũ ndũrĩ wa ndekia na niĩ ndakũrekia nĩ tũkwambia thabarĩ ĩno, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa Barothi akĩoya mũrigo ũcio
na turacemanagia gwake office akamba kurugamia mawira make twita committee tugacemania gwake nginya o hakuhi thaa 2 cia utuku na ndari anoga muthenya ona omwe ndie ndona mundu wina wirutiri munene ta uyu njoke njuge ni kuri andu aingi muno me online na ngiona matutai nao haha online maheanite mbia ciao na magatuma kuringana na muna maundu mahanikite na andu acio Ngai tu amarathime na ameke wega ni turaigua tutikite muno na tukera Ngai ni wega muthenya wa muthi tukenda gucokia ngatho muno tondu wa kanitha uyu na twambiririe na mutungatiri atuma nake rucine ugwitwo Reverend Joseph Kamau ni tondu wa gwitikira ria tumukorire na agitikira kwa igongona riri na atutwarithia wega na nitugucokia ngatho tondu tuma na mutungatiri ungi kuma AIPCA kuria mwena wa Bahati Pastor Mwangi ona kene turaigua tunyihite muno ni tondu wa kwirutira gwake andu aria othe twageririe gucos ria twacocaga service provider gutiri mundu ona omwe wa turunda kuma makumbi kuma DK gutiri mundu ona omwe wa turunda muthenya umuthi na twaigua tutikite muno ni tondu wa all the service providers. You have done excellent. May the Lord bless you and do you good. Thank you. Can you again? Saudi yanyu is so good. Otoria twerigagirira no guo tuona muthenya umuthi. May the Lord bless you and do you good. Na nikwenda gucokeria ngatho Madam Patricia niwe okoretwo wi coordinator witu na ni arutite wira munene muno kwenda gucokeria mundu wothe ngatho ona inyi mukite muthenya wa umuthi uiguire ni gutiga shughuli ciaku woka giikaro giki Ngai akurathime muno. And I want to thank especially ni gwera gucokeria department ya deaf aria makoragwo kanitha-ini uyu ni tondu wa unyitaniri wanyu. Ngai amurathime muno na amwike wega. Ngatho ingi itangiriganirwo ni cia kuma kuria muci uria mamu wa Kamau athie. Muci ucio ni andu a goro muno. Ni tui ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ nĩ tũĩ ũrĩa kũgũranagwo nĩ tũĩ maũndũ mothe ũrĩa mathiaga no matina tũtwara ũrĩa ona Gĩkũyũ gĩtwaraga andũ maratũtwarire ta arata ona ũthoni ũrĩa wĩkagwo maũndũ maingĩ matinetĩkĩra gũtuĩka ũritũ mwena witũ maratuĩka maũndũ mega mũno na nguga aciari a Ngai atũrĩa mũrathimĩte na mwĩke wega na mũtũre mwendete Ngai na mũmũrũmĩrĩire na nĩ mũrĩona irathimo cianyu mũrĩona Ngai akĩmwĩka wega na akĩmuonekera maũndũ manyu maũndũ ngwenda kuga mũndũ wothe aigue nĩ mũcokerie ngatho na mũrathimo mũno reke ndakahe mũndũ ndariganĩrwo nĩ ngwenda gũcokeria timu ya Baruthi TV Thayo TV Baruthi wa Thayo TV na timu yake yothe tondu hiria turakorwo kuu uguo ni marerutagira muno thiini wa committee-ini na magatuteithiria na twina Madam Joy uria ututhondekeire kekio. She was our secretary na akoretwo arutite wira mwega muno. May the Lord bless you and do you good, Joy, na Ngai arathime wira waku na thina mbere guthegia mundu wothe aigue ni mucokerie ngatho muthenya wa umuthi na Ngai tu amurathime. Nguria riu tutuike a kuhoya ero ciongi tiga kunegera tukihoya mwire tuguo. Ambia mwenzako tunaomba tafadhali, tunaomba sasa, tunaomba kwanza tuache kukula cake, tuombe. Rekei tuhoe. Na hera ndumehera mari matina huna mekwenda irio. Anyway, okorwo hena tumaĩ tũtigarĩte please timu ha eho tumaĩ twa kũnyua na Ngai nĩ ekũmũrathima. Rekei tũhoe ũcio nĩ Kevin tinie ndaiga nĩ Kevin waiga. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you tondu we nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhiko Mwathani na nĩwe wambĩrĩirie Mwathani na ũkiuga ti wega mũndũ aikarage arĩ wika Mwathani. Muthenya wa mũthĩ twagũcokeria ngatho ni tondu Mwathani wa gwĩtĩkĩra Kamau na Nancy manyitane muthenya wa umuthi Mwathani na nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai kuma rĩu mambĩrĩria kĩhiko kĩao Ngai twahoya ũthiĩ na mbere kũmarathima ona kũmeka wega Ngai kuma rĩrĩa twabangire maũndũ ma Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ wakinyanĩria muthenya ũyũ Mwathani mwega twagũtĩa na twacokia ngatho Mwathani twahoya makiumagara Mwathani ona magĩthiĩ Ngai mamenyere no marĩithie mũthamaki mwega Ngai na nĩ tondu arĩa mokĩte Mwathani
kuma kuraihu ona nginya Bahati na kuria kungi mwathani ni ngwenda kuhatha cia njira-ini ni ngwenda kuregana mitino yothe ya barabara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na mundu wothe ukite gikaro giki Ngai ndahoya kirathimo giaku mwathani mundu wothe utamburukitie guoko gwake Ngai akaheana ni tondu wa kihiko giki mwathani ndahoya umurathime thiini wa ritwa ria Jesu andu othe maheanite mwathani service provider aitu mwathani makerutira na njira nene mwathani twaria kirathimo iguru ria miturire yao mwathani ono maramirie miaka ni tondu wone nogo ritwa riaku Ngai na ni tondu wa kanitha uyu mwathani onaguo uguo matuhete ona ground ino mwathani ona magatwamukira thiini wa gikaro giki Ngai ona twahoya marathime no meke wega Ngai tugitigana mwathani twahoya tha cia njira-ini na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. God bless you. Thank you. Thank you so much. Haya, DJ ya nini tu? Tukikula keki sasa unaomba kama kuna chupa ama sahani iko chini yako peana mbele. Kumania na hau shifu agioka mutikagani thiko muigete muga mwegoko kwa raha zenu. Oguo naguo ndeinaga ona ni nyine jigue wega. Tunakireria nini? Mbere ya kamera. Enima. Nemwa igwe inywe. Inese kugai kekuza mothamaki yule ababa wekete maweko makugegania igoko ngale aguruta etegereka haliwe kondo etegereka indo ciothe nĩ kũnyenda DJ. Tafadhali tunaomba wale wote ambao wameleta msongamano kwa keki, tafadhali meherero halini. Tafadhali turudi nyuma kidogo. Peane nafasi.